katika bei yake ya kufanya kazi. Unaweza kuta msanii anamchukua na anakuwa kwa nyimbo yake. Tumeona sana Nigeria. Hey. Tumeona sana hata TZ, tumeona UG na Happen. Lakini ikija Kenya unapata tumezoea kusema kuna mavixen wanafanya hiyo kazi professionally. Sio mbaya. Lakini saa zingine pia ni vizuri kufanya kitu tofauti. Ndio watu unajua watu kushtuka ile surprise kusema kumbe mtu fulani anaweza kwa kwa video. Yeah. Kumbe mtu fulani anaweza kwa vixen. I think ilikuwa ni kitu kizuri, pia ni kitu different yenye sijawahi kufanya. Siku zote nikitaka kushoot video ni director nataka vixen wanatuma mapicha. But nilimchagua Sony kwa sababu kiukweli ni mwanamke mrembo. Ni mrembo sana. Mrasta. Yeah, mrasta. Alafu pia ni rafiki yangu. So wakati ni unajua mimi nikifanya ngoma huwa na share na watu wengi. So wakati nilikuwa nataka kushoot Bingo Bango kwa sababu Bingo Bango ni ngoma nilirecord last year mwezi wa 4. So ile time nilikuwa nataka kuitoa ile na tumia watu kupata opinion nini zile, akanambia ameipenda sana. Nikamwambia mbona tusifanye video, akasema sawa. Ah, si ndio? Hivyo tu. Lakini video inatokea wakati ambapo Sony na jamaa wake pale wamemaliza shughuli. Sasa inakuwa wa controversial. Madini yamepata madini yamepata mtu tena madini. Wewe ulichukuaje hizo controversials bana, hizo drama? Unajua Kenya tuwezi kosa gossip. Lazima tukuchunguze wewe ni msanii. Tunakuangalia na madini ile anafanya nini. Hii Bingo Bango hii iko na Sony ama kuna kitu na tujui. Watu wanataka kujua kwako. Actually it was a good thing kwa career yangu kwa sababu ni mileage pia. Unajua? Yeah. Ni mileage, alafu nilikuja nikagundua kwamba watu wanampenda Sony sana. Ah, sana. Na hizo controversies, hizo makiki manini zinahitajika kwa msanii bro. Kabisa. Sema saa zingine waga tunafanya zile kiki zenye ni negative na tuchomea, lakini hizo vitu zinahitajika. Mimi I'm an entertainer. So, exactly. So kila time lazima nifanya watu wacheke, nifanya watu mbea, nifanya watu waongee wajiulize maswali. Alafu hizo maswali wanajiuliza wapati jibu. Mimi ndo nakuja kuwapea jibu tena baadaye. So I think it was actually a good thing kwangu, kwa career yangu na pia kwa mafans wangu. Kwa sababu bro ukicheki nilikuwa nimenyamaza sana for some time. Ai sana. Sana. Hadi nashindwa kwani utoe ngoma zingine kwani nini mbaya? I think the last time nilikuwa nimeacha kazi ni kama 7 months ago kabla niachie Bingo Bango. I think size ni kama 8 months. Na bado hujasaulika. Unaona Bingo Bango umetoa na ni banga. That is something unique about Madini Classic. Like mimi naweza nikakaa 2 years nikatoa ngoma, lakini classic bado music. Bado inaenda. Classic music. Na pia na appreciate kwa sababu sio kujigamba na sio kitu rahisi. Tuseme umekata hata watu wengine hawawezi ka bro hata 2 months hajatoa ngoma. Kuna mtu atatoa leo, 1 week ametoa nyingine. 2 weeks, 3 weeks hata kama so video ameachia audio. Lakini mimi ni msee, naweza nikakaa hata 2 months, 3 months, 4 months, 8 months. Nakumbuka after nimefanya nilivyo nilika over 7 months pia. So unaweza kata over an year. Bila kurelease ngoma. Hata 2 years bro. Tufanye tukumiss. Even inatakanga. Even inatakanga unaenda kidogo. Atichoki na wewe. Exactly. Ukirudi. Madini Classic amerudi na banga. Naona kama Bingo Bango vile ilirudi tu hivi. Ulitoa hivi ngoma kila mtu. Sawa. Tumuone huyo. Tumuone huyo nani. Yeah. Wiki tunasemanga. Naona hizo kike. Hizo watu wanasema ni mbaya. Mimi kuangu cha nikuambia. Mimi neza zifanya. Yeah. Na nizifanye. Tufanye kiki moja man. Me as long as... tutrade hapa bana. Tufanye kiki moja bana. Wataka tutrade hapa waseme Madina alikuwa Radio 2.4 na Brasta. Akaribu kitu huko bana. Lakini mimi wasi mind. Mimi bora najua hiyo kiki kitu ya kwanza ilileta pesa. Yeah. Ai. Sawa, ni sawa. Hapo pesa kwanza. Mimi ni sawa. Mimi hata kama hiyo fame ati ni watu wanasema ati nimetumia hiyo kiki vibaya, sijui nimefanya nini. Mimi niko sawa nayo. Me as long as mimi najua kwangu inanifaidi. Yeah. Nini ingine? Okay. So Bingo Bango vile ulitua na Sony ai. Mambo live. Ingoma ni tamu. Ingoma ni tamu. Sasa mimi nataka kujua manze, your music, when did you decide manze?
me I'm an artist. Unajua lazima tukubali kwanza ukitoa ngoma zako za kitambo. Yeah. Lazima ukue kwa music industry ndio uweze tukujue vizuri. Mm-hmm. True. When did you decide like this is me now, music is for me. Music ni mimi. I think that was late 2017. Uh-huh. Yeah. Kwa sababu hizi kufanya muziki kikawaida iko. Unaweza ukaimba tu, unaweza ukaingia studio ukaimba ujui pale wapi. Hauna fan base. Ukieka ni wewe tu. Wewe tu. Na marafiki zako pale status na wala kufurahisha. Eh, uko sawa, uko sawa. Ama labda useme unapiga tu kwa nyumba na mnasikia na majirani unacheki. So I think ilikuwa late 2017. Uh-huh. Ndo nilipata management. Uh-huh. Na nikamua nataka kufanya mziki sasa officially, nataka kufanya biashara ya mziki. Yeah. That is late 2017. Ndio baadaye around 2018 ndo nikapata hiti yangu ya kwanza nilivyo. Yeah. So I think ilikuwa late 2017 hapo ndo nilikuwa nimeamua kufanya mziki officially. Yeah. Na nilivyo nikuulize kuhusu hii ngoma. Nilivyo sina sauti. Mimi si msanii. Mimi hata uniingiza kwa hiyo studio. Tutapiga zoezi. Mimi hata uniingiza kwa hiyo studio bana. Mimi nitakuchekesha tu. Mimi nitakuwa comedian. Yeah, pala mimi siwezi kwa msanii. Nilivyo nipatane na Vivian. Vivian ni fan wangu mkubwa. Mimi napenda Vivian sana. Yeah, Vivian amekuwa kwa industry di. Ngoma zake alipoa ameingia gospel kidogo, ameingia nini. Haya, mkapata jaji. Ulipatanaje na Vivian ndo muambie niko na ngoma. Mm-hmm. Ngoma yangu ni safi ama ni alikupata? Aha. Walai jo Vivian mimi nilikuwa na mmezea tu. Aiyeyeyeye. Ndani yako na mzee msichana. Kila mtu. Walai yani mimi yani nilikuwa na mmezea vibaya sana. Ile okay kando na muziki na nini unajua pia ni mrembo nini. Ndio. Alikuwa na mtu kimezea. So lakini ni hali ya wanaume bana. Yeah man, so ile time anatoka ile main switch nini ngoma yake na Jagwa kasema huyu mwanamke mrembo alafu anajua kuimba ni nani. So I think pia vile alikuwa amejibranda kija kwa game ilifanya nizidi kumfuatilia sana. Nitake kumjua sana, nishinde nikimwonaona kila wakati. So the moment nilifanikiwa kuja Nairobi, unakumbuka wakati Vivian anatoka na muziki wake wa kwanza ina hit me hata siko Nairobi. Aya. Walai. So huko umeingia Nairobi? Bado. So ile time naingia Nairobi na kukutana na management wakaniuliza ungependa kufanya collab na nani wa kwanza? Mimi hata sikujua tuko na chemistry yote na Vivian. Hata kufikiria. Lakini nilikuwa natamani kumuona tu. Vivian. Hata mimi nacha nikueleze nikwambie tu saa hii hata mimi. Mm-hmm. Wewe ni msichana ambaye pia mimi nilikuwa nimesema haya. Unajua sababu nakuona na crush. Hapo unajua umefanya dhambi bado. Bado. Mtu. Bado. Wewe didi wewe. Wewe si mtu mzuri bana wewe. Yule ni mke wa mtu bro. Sasa ni mke wa mtu. Yeah. Sasa hii lakini kitambo ai. Mm-hmm. Kukuwa na crush yao ya Vivian. Yes. Alikuwa mrembo sana mpaka leo. Ai mpaka leo hadi mpaka kesho. Wasichana watachanganya hii Nairobi. Wasichana hebu tujichunge madini. Unataka kuingia. Lakini mimi siwezi jichunga kwa sababu mimi ni ya kukudenja. Na mimi Adidi. Mimi ya kukudenja bro. Na mimi kazi yangu ni kuwaimbia warembo, kuwafanya feel vizuri, kuwafanya wajisikie na. Sasa wewe ni ya kukudenja kwa muziki ama wewe ni ya kukudenja bado kimadini class mimi? Kote kote bro. Mimi ya kukudenja yani kote. Ay. Hey, sawa. Yeah, so I have to make these ladies feel like they are so appreciated. Uh-huh. Lazima ni wame kwa feel kuna mtu anaongea na wao. Unajua demo anaweza toka nyumbani. Okay. Akaona stress amekusana na chali yake alafu anaenda kusikia ngoma yangu. Yeah. Unaona? Yeah. Labda anasikia ngoma yangu labda tuseme kwa mfano anaweza sikia ngoma yangu but inasema mtamu kama chokoleti. Uh-huh. Na jana bwanake alimwambia Yesu hayuko hivyo. Yesu mtamu. So akisikia ile ngoma ana feel ni kama namuongelesha bro. Wewe unafanya tupoteze wasijana wetu wewe madidi. Wewe nakuona sana. Alafu nimeona ngoma zako mingi naona ni mapenzi. Yeah, love yeah. Na ni nzuri bana. Pia mimi napenda mimi ni mtu mapenzi. Yeah. Sasa hizi sina mtu. Ras. Ras wa mapenzi. Si ndio mimi pia napenda mapenzi. Unaona? So nikisikiza ngoma zako na tulia naona yenyewe.
kama mtamu kama chocolate. Yeah. Anasitaka kutupata msichana anye ni chocolate hapo hivyo mzuri mtamu. Laini kama spaghetti. Aijaijaija, sikiza tu. Sikiza, unafanya msichana hata naingia kwa, naingia yo box. Yeah, unajua mimi nimeunderstand kwamba wanawake ni maua ya dunia. Hiyo ni kitu ya kwanza. Uh-huh. Kitu cha pili, wanawake wanapenda, kila mwanamke anapenda kitu kizuri. Yeah, kabisa. Hakuna mwanamke ambaye anapenda kitu kibaya. Ndio maana unapata muda mwingi hata unaweza ukaenda, unaweza ukaomba gari. Uh-huh. Ukaenda kudanganya nayo demu ni yako na akapenda. Sijielewa. Na pia kuna yule kuna yule unaweza. Lakini wewe ipaje hiyo wewe? Unataka kulist. Lakini nimeona washikaji wanafanya hizi vitu. Ah, si ndio. Yeah, so sometimes pia unaweza ukaenda na baiskeli yako. Uh-huh. Akakupenda hivyo hivyo pia. Ndiyo. So wanawake ni watu wanapenda vitu vizuri, wanawake ni watu wanapenda kuaminishwa kwamba ni wewe unafaa. Lakini wanawake bado ni unpredictable. Okay, kivipi, like ukisema unpredictable. Mm-hmm. Always jua kama anakudanganya, kama anapenda hiyo baiskeli unasema nimekuja na hiyo baiskeli hapo na ninaiendesha hapo. Anaona unakaa mzuri, kijana mzuri lakini. Yeah, lakini bro, the moment umefanya mwanamke akasmile. Yeah. The moment umefanya mwanamke akacheka. Uh-huh. Ndio hivyo. Yaani mimi nilikuwa nashangaa kitambo na tukiwa shule na nasema mbona mademu wanapenda kurola wale wanaume wanapenda utani, majoka sana. Kwa nini? Ndio unapata naita bestie. Kwa sababu wanapenda kukua happy. Wanapenda raha. Exactly. Wanawake wanapenda kukua happy. So the moment umefanya mwanamke akakuwa happy, you're good to go. Wewe saa hizi nikikuliza una akini wewe ni akukudenja, wewe una mwanamke. Wewe hata liko nikuulize. Madini wewe una mwanamke wewe kweli? Ah, mimi wanawake wote wa dunia hii. Wewe ni akukudenja wewe. Wewe ni akwe acha maneno yako wewe. Wewe watu ingiza. Mimi napenda kila mwanamke bro. Unapenda kila mwanamke? Yeah. Ah, lakini ni sawa, wanawake tunafaa tuwapende, si wote. Yeah, sure. Lakini ngoma zako acha nikueleze tu sasa hii. Mm-hmm. Ngoma zako ni tamu. Shukrani. Ngoma zako ni za kiti hapo chini. Kiswahili. Haya, acha nisani kueleza sasa. Hakuna haja nikudanganye. Yeah. Si ndio? Mm-hmm. Haya, mimi si spinning ngoma za Kiswahili sana. Kwanza za Kitanzania, mm-hmm, na kinini? Mm-hmm. Ah, mimi ni I push away, nasimanga hapana. Mm-hmm. Mimi napenda ngoma za Kikenya. Yeah. Kikenya hata ikiwe Kiswahili gani, mm-hmm, naisikiza. Sure. Bora ni Kikenya, napenda ku support watu wetu. Mm-hmm. Unaona pale tu kwa size? Yeah. Unaona all over ni Kenyan flags. Yeah. So tunapenda watu wa Kenya. Mm-hmm. Kiswahili songs zako. Ah, yeah, yeah, yeah. They'll get you in the mood. Hapo na hapo. Okay. Hadi najaribu kuongea Kiswahili nasema, enyewe neza kuwa Mswahili nzuri. Mm-hmm. So madini nieleze kitu ingine. Mm-hmm. Wewe, bulu uliamua kwanza mziki. Mm-hmm. Ngoma yako ya kwanza. Mm-hmm. Ulitarajia itafika wapi? Hati yako ulisema, ngoma yangu ya kwanza. Naomba ifike wapi na itafika wapi. Kwanza jina ya ngoma yako ya kwanza ni gani? Uneza kumbuka hadi sahi? Hadi wale. Ile tuseme niliingia studio nika record siku ya kwanza. I think ile inaitwa Serita kitu kama hiyo. Serita. Yeah. But unajua kila msanii, mtu yote anafanya kitu yote, hata ukiandikwa kazi una expect your first salary utafanya vitu vingi sana. Lakini ukishaipata tu unagundua uchumi umepanda, ukinunua tu maziwa yeye. Na mkati. Imeanza kupungua, imeanza kukata vibaya sana. So ngoma yangu ya kwanza, actually nilikuwa na expect nitakuwa mkubwa sana. Mkubwa sana. Nilikuwa na expect nitapiga shows nyingi sana. Uh-huh. Nilikuwa na expect nitauza ma-CD. Enzi hizo watu walikuwa nauza zile CD. Cassette zule. Zile CD zile ulikuwa naenda unapantu na choma. Zile unatembea nazo kwa ichi kipaket cha karatasi flani ya white. Patiana sasa. So nilikuwa na expect itakuwa kubwa sana. Uh-huh. Na pia hiyo ni ngoma nilifanya kipindi bado niko huko Migori, nikajua sana nitakuwa star huku. Uh-huh. Maclubs za huko nitakuwa napiga show sana juu huko ndo kwetu. Uh-huh. Na nini na nini. So nilikuwa na expect a lot from that song, lakini haiku happen. Lakini msanii ni take your time. Yeah. Usikuwe na pressure yote, just wewe imba. Yeah, utaanguka. Yeah. Mara ya kwanza utaanguka, ya pili na tatu na nne, lakini si. Alafu nakumbuka nilikuwa nimeaminisha sana babangu. Uh-huh. Niko na ngoma kali. Uh-huh. So babangu wako anataka kunidisappoint. Akanipatia so saba.
Yo ilikuwa do mingi sana. Yo enzi yo ilikuwa do mingi sana. Kwa sababu hiyo so saba ningepanda gari, niende set nini. Alafu yule producer nilikuwa na work naye pia alikuwa ananisupport juu alikuwa anapenda kitu nafanya. Uh-huh. So nilikuwa nimeaminisha mpaka wazazi hata ukinipatao itarudi. Itarudi. Hii muziki italeta hiyo pesa. Na imerudi. Na imerudi ni hiyo siku haikurudi hiyo siku. Ai sasa imerudi. Sasa imerudi. Kweli. Unajuaje? Sasa imerudi ai. Sasa nikiangalia bana nikiangalia YouTube yako bana. Yeah, uko na ngoma mingi, kuna ngoma ai Toto la Kanairo. Yeah. Toto la Kanairo. Nini una appreciate Toto la Kanairo bana? Hawa sichana wewe dini. Watakuchanga. Toto la Kanairo eh? Watakuchanga hawa sichana. Si umesema right now umesema wewe ni Mkenya. Mkenya damu. Yeah. And sheng moja yenye naona ilikuwa imetrend sana ni Kanairo. Yeah. So ukisema home. Yeah. So ukisema Toto la Kanairo pia bado una appreciate sheng yeah. Na bado una appreciate watoto wetu wazuri wenye wako Nairobi. So yeah. Yeah, napenda vile una twist your words, una twist your ngoma zako. Na sasa title la hii ngoma Toto la Kanairo. Yeah. Mtu sema hadi unaweza imba ngoma za Kiswahili. Mm-hmm. Akisema asikize Toto la Kanairo. Mara ya kwanza. Yeah. Anasema, aya, labda wacha tumsikize juu. Sasa, nuna, lakini napenda vile unavyo twist words and stuff. Twist words and stuff, hivyo. Mm. So, mi nataka tu, maka siku introduce show. Siku sema ni nini, tulinge tu direct. Fadi ni classic. Lakini, wewe ni jina kubwa i Kenya. Wewe ni jina, uko among the great. Kujua Kiswahili, ambao wanaimba Kiswahili. Mm-hmm. Watu ambao wanaimba Kiswahili ni ngumu sana kupata hiyo kiki. Yeah bro. Kupata hiyo kiki. Yeah. Unapata. Lakini sasa wewe umeamua ku stick na line yako, umeamua ku stick na Kenya unataka. Yeah. Wewe nikuuliza swali, unaweza amua ku change vile unavyoimba. Useme leo acha niimbe Kiingereza. Leo acha niimbe nini. Unaweza yeah. Unaweza? Yeah, most definitely because I'm doing an EP right now. Uh-huh. Na iko na ngoma kama sita. Uh-huh. Na hizo ngoma sita nimefanya different tracks. Like nimefanya rumba, nimefanya ngoma za kizungu, nimefanya afrobeat. So it's possible kwa msanii lazima ukue versatile ukue versatile unaweza fanya kitu yote. Mm-hmm. So mimi ni mtu naweza change na pia mimi ni mtu nikipata hata collab na mtu anaimba Mugithi bado naweza hadi wagenge tu unawachukua na unaweka exactly kama hii bado ya Saru mimi niko gona yeah ai, madini uko sawa. Mimi tuchukue break tusikize muziki mmoja. Aina noma bro. Toto la Kanairo. Aina noma. Ndio. Hey, Toto la Kanairo manze on Radio 254, your number one online radio station playing for you strictly Kenyan music. And you know what? This is the 254 Morning Express by your Rasta Ted Wanyuike. So tune in. We have Madini Classic in the building. House man. Manze. Yeah. Na leo amesema leo amekuja ku amesema hajalala siku mzima. Yeye si mtu wa asubuhi lakini yako hapa. Umeona? Appreciate you Madini. Appreciate. Shukran. Kabisa. So he is Toto la Kanairo by Madini Classic. Let's go. Madini Classic, yeah. Alexis on the beat. Kama na mwona, yeah. Kana jificha, mana kame beba zigo. Chajabu haka na mambo, yeah. Katoto kadogo ila mchezo meusoma, yeah. Toto la Kanairo, you know chake bairo, kana nifanya psycho. Oh yeah, kana jificha, mana kamebeba zigo. Toto la Kanairo, you know chake bairo, kana nifanya psycho. Oh yeah, kana penda kapicha kama mwana wa mitindo. Haya basi jionyeshe. We mama. Na kama unajamini mzuka ndiyo huzidondoshe. We mama. Aya basi jionyeshe. We mama. Na kama unajamini mzuka ndio uzidondoshe. We mama. Toto la Kanairo, Kanairo, Kanairo. Toto la Kanairo. Toto la Kanairo, Kanairo, Kanairo. Toto la Kanairo. Toto la Kanairo. Dio mio. Toto la Kanairo. Kurugenzi. Toto la Kanairo. Nairo. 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 Nairo.
kona bonge la zigo sura kidigo toto akicheza na fimbo na pakipigo kana npendeza kalivyo kana maringo skari inazidi kipimo na mwana figo fishi na mwiko na songa sima size ya sojo majiko ajiko imelazimu ntake mboga madiko diko tamwarojo ni kuonja kona kijiko na lapojo bila woka chono kibiringisha maluna nifikisha vile unapiga unasifa shinda mafashionista mademo insta madiva wakio mesikitika weke mafilter kwa picho na karibe dirisha bado ona ng'aa zaidi yao toto la kanairo mashallah mama lao wafure wapasuke shauri yao wakumbushe malipao danga danga ukaonyeshe mkali wao toto la kanairo kiuno chake bairo kana nifanya psycho. Oh yeah, kana jificha ficha mana kamebeba zigo. Toto la kanairo, kiuno chake bairo kana nifanya psycho. Oh yeah, kana penda kapicha kama mwana wa mitindo. Haya basi jionyeshe, we mama. Na kama una jamini mzuka ndiyo huzidondoshe, we mama. Haya basi jionyeshe, we mama. Na kama una jamini mzuka ndiyo uzidondoshe, we mama. Toto la kanairo, nairo, nairo, toto la kanairo. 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 Misi nawaambia manze, toto la kanairo. Hapo manze on your radio 254. Aya, yeah. Yeah. Tuko na Madini Classic in the building. Yeah. Madini, toto la kanairo. Ndoweze kupatana na trio mimi umwambie yeye. Ama ni yale kutafuta. Unajua sasa sikuizi wasanini. Naona collab mnafanya nzuri nzuri. Yeah. Na upcoming artists naona sikuizi mnawatumia vizuri. Okay. Jua kuna talanta, naona kuna talanta. Yeah, yeah. Trio mimi unaendaje kufanya na yeye hii ngoma toto la kanairo? Trio naweza sema trio is so talented, like that nigga is dope. Mm-hmm. And yani mi kila siku nikiona mtu ni mpya kwa game. Uh-huh. Alafu ni very unique, alafu anasukuma sana, miupenda. Unapenda kabisa. Kwa sababu leo kukitokea msanii mmoja akapiga ngoma akahiti akakuwa mkubwa na watu wakampenda, kuna kitu fulani extra na huyo mtu ambayo inafanya watu wamuaccept. Yeah. Despite kuna wasanii wengine pia kwa game wenye wanafanya vizuri lakini watu wanamkubali. Yeah. So mimi upenda pia kulan. So trio niliongea na maneja wake. Mm-hmm. Kwa sababu hiyo time nilikuwa na understand yuko shule. Yeah. Niliongea na maneja wake nikamwambia bro niko na doba hapa nimefanya na nataka ikuwe collab, akaniambia nimtumie. So wakati nilimtumia akanambia trio ataandika hata kwa shule akirudi hivi anaeka verse. So I think alitumia trio akaandika verse yake kwa shule vile alirudi tu hivi tukai drop na ndo hivi. And huyu kijana anaandika verse za kwa shule bana. Mimi singekuwa na hiyo opportunity bana. Naambiwa wewe ni msanii. Unajua kuna privilege pale shule, unaambiwa wewe unaweza always andika muziki ukiwa shule. Yeah, mimi shule nilisomea hadi hata mimi ni msanii ngeambiwa fanya hivi ngojea wende midterm, wende nini utaandika hizo vitu zako. Yeah. Wakati huu ni wakati wa masomo. Lakini sisi nafurahia watu wanakubali kitu kayo. Yeah. Yeye ni msanii, isawa, anasoma nini, lakini kitu ya kwanza yeye ni msanii. Yeah. Na familia yake imekubali. Music. Yeah, saizi unaweza pata hata usanii ndio inamsaidia kulipa school fee na nini na nini. Hey. Lakini labda tuseme mzazi angemkazia, ingekuwa labda mzazi anahangaika kulipa 1 2 3. So uh-huh. I think pia ni kitu kizuri manze, wazazi wetu washindage tu wanatusupport hivyo hivyo. Kabisa manze, mzazi ndio mtu wa kwanza ambaye naweza sema our number one fan. Yeah. Na mimi hapa redioni hapa mzazi wangu ndo yeye ametune in anasikiza na aliniambia kwanza leo unaenda kuinterview nani? Niliona ulipost Madini Classic. Yeah. Hey. Make sure you do your best. Mama, I'll have to love on you. Ah, tumemsalimia mam sana akiwa nyumbani. Mama nzee umesalimiwa na Madini Classic. Yeah. Wewe mama yako alikuambiaje wakati alisema yenyewe na kuona kuna talanta ya muziki? My mom always supported me sana. Uh-huh. Unajua babangu naye lazima angenipiga vita 1 2 3 kwa sababu ile mentality ya ocha nini. Alafu pia miaka yake imesonga sana. Kwanza wewe umegrowia wapi kwanza? Tuanzie tu hapo. Mimi nimegrow sana nimekulia Migori. Migori County. Yeah, that is South Nyanza. Uh-huh. So mimi na Kiswahili yako ni hivi safi man.
I think ni influence kwa sababu pia pale tunavuka boda na 70 bob tuko TZ unaona. Na pia marafiki zangu wengi watu na interact nao na una ulikuwa unapata natoka Migori naenda kukaa TZ Mwanza hata 1 month ama 2 months narudi. So I think ni influence pia. So yeah. Mzazi alikwambia so my mom used to support me a lot. My mom ni mtu babangu alikuwa ametoka na iba radio babangu. Unajua vile mzae kale ka radio kake kadogo kale ka Sony Tech kale. Ni mkali sana usiguze hata kidogo lakini nachukua nasikiza sikiza mziki nini narudisha lakini mama aseme. Hey, nimefurahi mama alikubali. Unajua mama wengine wanatuambia hapana wewe enda shuleni. Yeah. Soma. Na mpaka soma. Leo mamangu ananisupport sana na hata kiniona kwa TV akiwa nyumbani kwanza yeye ananishukuru sana nimefanya kakuwa na TV. Unaona? Inapenda. Yani like mamangu niambianga sana hizo kuna vitu fulani alikuwa anaona ngatu kwa majirani nini like nimefanya kakuwa na mpaka TV. So ikifika point mpaka unajua nikianza muziki namwambia nimeshoot video mom inakapoa nina nini anasema I wish ningekuwa na TV ni kuona. So wakati nilimbaia, yani kila time akiweka tu mziki ananiona lazima utaona amenipigia simu. Amefurahia. Na five unajua napenda wasanii wakisema hawai sahau pale umetoka. Yeah. Unajua kuna wengi wamesahau pale umetoka. Wakishakuwa famous. Washakuwa famous na ni hivyo. Yeah. Oh, they're done with the where they wana came mpaka from. Marafiki. Yeah. Marafiki. Mm. Sawa, ni sawa umekuwa famous, umesahau marafiki. You are making new friends, ni sawa, tumakubali. Lakini, yeah. Mm-hmm. Pali ambapo umetoka, mi unafaa uende, wasalimie, uachi ataka kitu. Yeah, uye, giving shikini, back to the society. And the community where yeah, you came from. Yeah. So unapenda ambavyo mama yako amekusupport, baba yako anakunyorosha na kuambia, eh, madini hapana, hapana. Ama, lakini unajua pia babangu alikuwa hivyo kwa sababu babangu ni mkristo sana. O, ni mkristo. So mimi kuimba mapenzi na nini ako anapenda kwa sababu... Mimi ndo nilikuwa naendaga naye pale church manzee nimebeba ile nini yake ni usiseme usiseme wallahi usiseme wallahi sikufit aisha dione sasa babangu ni babangu ni church elder mpaka leo dione sasa hizi kuku danger kuku danger wewe dione sasa but akuwa anapenda but then unajua watu wengi wao wananiambia mimi muziki wangu ukisikia yani kila age mtu yote anaweza sikia ngoma yangu kila age mtu hata mtoto mdogo yeah, tu ni Kiswahili hiyo ndo kitu nili promise babangu nikamwambia naweza nikafanya muziki wa mapenzi kwa sababu hata wewe na mama mlipendana mlipitia love nini na nini zile alikuwa na ku stress nini ma ulcers zimekuchapa chapa juu mama hayuko aonekani nini so kila mtu amepitia love so mimi naweza nikaimba love lakini naweza nikaimba love just pure love aina story mingi aina vitu mbaya. Hata ukiangalia video zangu, wanajaribu sana, isikuwe na uchafu, ndo ichezwe kila mahali. Yeah. Yeah. Ye ni kitu nzuri madini. Napenda ambavyo unafanya. Mimi nataka niingie detail by detail kwa hizi ngoma zako. Mm-hmm. Detail, unieleze. Mm-hmm. For you, yeah. Nini for you, ulitokeaje ukiandikia. Lakini ngoma zako nza kuvutia watoto, nza kuvutia watoto. Naona ndakona zieka. Pale mtoto, anaona, njewe. Mm-hmm. Yeah, penzi la konsa wana hewa na yopumua kukwacha siwezi. Ababu ukimba hivyo bana pale stage ama ukimbia wasichana siona. Madem unajua bro kuna wasani wengi na unafanya vizuri. Kuna wasani wengi wakali wanafanya vizuri na the moment tumefanya kitu watu wanakuappreciate tumeenda mahali mtu anakuambia ni fan wako. Mimi natembeaga bro naenda mahali nakutana na demo ana scream anaomba picha. Wewe ni superstar. Yeah, na nafikiri ni kwa sababu na wasavi vile kitu na deserve. Yeah. So wewe ulijiekaje? Wewe ni superstar. Unajua kama superstar ukipanda pale kwa matatu ama wewe si mtu wa kupanda basi ama nini? Unapanda. Ambapo ukiwa superstar kila mtu anajua yule ni madini classic yule ni madini classic. How are you taking this being famous? Ulikuwa unaichukuaje juu kila mtu kama madini madini. Ulikuwa unaichukuaje? Like kuna time ilikuwa inanipigana pressure sana sitaki kuonekana sitaki niongee na watu nataka nikue na maisha fulani private sana lakini baadaye nilikuja kulan kwamba it's a good thing yani hata uende kwa watu ile wanashangilia wana nini wanaongea na wewe wana feel kama wewe ni binadamu tu kawaida like hiyo ilinisaidia sana unapata hata kutoa ngoma mtu anatamani kuishia kwa sababu anakujua
Sababu mtu anakujua, ashaika chini aka converse na unaona vile leo tumepiga story bro. Kesho nikitoa ngoma unaweza feel poa sana kuishare kwa sababu ushaongea na madini. Umekuwa na yeye. Exactly, umekuwa na madini. So mimi feel poa bro. Saa zingine mimi naenda mahali napata mtu wako excited sana. Like kama juzi nilikuwa studio session alafu kuna dema alikuwa ametuletea drinks. Yani alikuwa amescream, yani namwangalia hivi mimi nafurahi zaidi yake. Anashtuka bro. Juzi sasa madini. So mimi hata nafurahi zaidi yake. Unaona? Na hiyo pia huwa inanisaidia kujua kama kitu nafanya ni kitu kizuri ama si kizuri. Like the moment nimeenda mahali mtu akanirecognize na anza kufeel. Kuna time mimi naenda tunapanda matatu nataka kuangalia kama kuna mtu ananijua hapo. Wapi akwambia anakujua? Unatulia tu sasa. Like unapata sometimes unapata kuna mtu anakujua and then anaogopa. Anaogopa kukuongelesha. Sababu unajua TV na hivi physically inakuanga different. Lakini nilivyo hivyo. Hata mimi nilikuwa naogopa kukuongelesha sikudanganya. Niko na sasa huyu sasa nitaanza wapi lakini but then if you get time to converse with me una interact na mimi unagundua mimi ni mtu wa kawaida tu. Mbona unaambia ngo get to know the soul of a person. Exactly. Not the physicality and bila naka. Lakini wasanii mnatuogopesha huko nje. Hata nikuambia ukweli. Hapo nitapatana na Madini Classic ameingia kwa basi. Nitakumongesha lakini una hapana. Au labda atanyamazia tu ama nini mbe nakupenda muziki yako ni nzuri lakini najua wasanii bado kuna wasanii wapendi lakini hiyo. Sasa bro huyo ni mtu wapendi kitu anafanya, let's say kwa mfano unauza maji. Let's say kwa mfano unauza maji hapo kwa street tu. Utakata kuongea na watu wanapita ama watu wako kwa gari juu unajua uko na maji na wanahitaji maji. Lazima utaongelesha ndo uuze. The same way mimi nikifanya muziki my customers ni mafans wangu. Lazima niongee na hao watu. Sema kwa mfano naweza sema nimeenda Kilimani nikalenga mtu. Sijijua kama wewe mtu ni manager wa club fulani kesho atanipa biashara. So like kama ukipata mtu ana hiyo tabia hiyo inaitwa kiburi na maringo, sometimes sio poa. Get to interact with people. Yani mtu atakwambia mimi kuna time nimeinteract na fan wangu fulani tu from nowhere, mdogo si mtu mkubwa vile. Akanambia bro tunapenda ngoma zako lakini hebu tufanye ngoma yenye tunaweza dance. Umeona? Huyo mtoto aliniambia idea amekupatia kitu yenye labda kuna watu wanaiongea huko mtaani na wanaogopa kuniambia. So ame generate idea kwako umeona? Exactly. So the moment nilijaribu kuswitch nikapiga gona nikapata okay. Watu wanaipenda imeruka. So lazima uinteract na watu pia ndo ujue kitu unafanya like watu wanaifilaje. Nimeona yeah, sawa. Interaction ni kitu muhimu sana kama msanii. Yeah. You get ideas also. Yeah. Sasa nikuulize ukiimba Mombasa ni. Watu huko wanapenda nyimbo zako sana. Yeah, watu sana. Wa Mombasa najua. Sana sana. Madini sana. Aje. Tutaka Madini Classic. Sana. Watu wa Mombasa najua kwanza wasichana. Wasichana kwanza. Najua Mombasa ni huko jo wanaelewa lugha yako. Yeah. Huko Kanairo sawa, utapata warastaka mimi pale. Sawa tuko hapo ndio. Tunasikiza Kiswahili ndio tunaelewa lakini hatuingiani nayo kabisa. Pata pale Mombasa inajua pale umewateka hivi na vidole hivi. So unapenda kuperform. That's your best place to perform in Mombasa. Mimi kila sehemu inakuanga my best place to perform. Lakini lazima uko na ile moja. Ili unasema mimi huko nafaa kurudi tena na tena na tena. Ni wapi huko ulienda ukasema naja tena? I think ni Migori. Migori kwenye nyumbani. Yeah, cause reception ilikuwa wazimu. Na okay, mimi ni msanii mwenye hata leo saizi watu wakisimama hapa nipige show nitawafanya wapende. Hey. Mimi nitafanya ile kitu extra ndo wapende hiyo show. So show zote zenye nimefanya zinakuanga favorite zangu tu, yani najua hapa nilikill, hapa nilikill. Hey. Lakini nakumbuka kuna show fulani nilifanya Migori na ikumbukaga sana. Hiyo time nilikuwa nimetoa ngoma yangu fulani inaitwa Nitalewa. Nitalewa. Na hiyo ngoma ilikuwa na siku kama wiki moja. Lakini nilikuwa naipiga pale bro, watu wanaimba. Wanafurahia. Watu wanaimba yani mpaka nikafurahi. So I think ni Migori, lakini pia mimi ni mtu naweza nikaperform kila mahali na kila mahali nimeenda nikaperform. Watu wameni appreciate. Ndio unasemanga perform Mombasa, Kakamega, Kisumu,
uko Nakuru wapi watu wananipenda bana. Je, unasema east or west home is the best? Yeah. So Migori kama Migori wamekuwa acceptive. Ai. Wapi pengine utasema ni pa best sure, manze. Sure, Migori sure. County manze big up manze mko na msanii hapa mzuri. Mm. Anawateka pole pole. Mimi ningeza kuwa msanii ningeza kuwa kuimba kuwaleta kuwavutia mimi. Ningefurahia sana. Lakini sasa mimi wacha niwavutie upande huu wa radio. Upande huu hata sijuka watu wanasema. Unawakunywa huko. Hivyo sio lazima niwakunywe. Kama ambavyo unawakunywa hapa umesema wewe ni hata nimekuogopa hata. I was to introduce my girlfriend bwana. I was introduce my girlfriend to you. Ah bro, jamini tu. Ai atadiruka yeye badide yeye hapa. Aezi kama ni wako aezi. Ati nimekuambiaje? Kusa wasichana. Asiana hujui madini. Bro mimi naamini kama ni wako hawezi kuruka. Na amekuambia. Watu have been people have been married over 20 years. Yeah. Then they break up and divorce. Even 10 years 15. Mm. They break up for divorce. Yeah. Kwa nini? Watu uchoka. We are kwa soulmate wake. Na amekuambia 20 years you have 3 kids. Bro ni hebu nikupe mfano. Mimi naona hizi vitu zinafanyika. Kwa mfano tuseme mimi na yeye ni mabest. Uh-huh. Alafu una date. Uh-huh. Ama mimi na date. Yeah. Alafu story nakakuwa. Alafu wewe katikati ya kudate wewe ukaanza kudate na demu yangu. Hey. Na mkaenda mkaoana mkazaa watoto mkatengeneza familia. Huyo hey. Kwa wangu, alikuwa wako. Alikuwa wangu. Exactly. Na unaweza pata kuna mtu mwingine atamtoa kwako. Na haezi kutoka kwako kurudi kwangu kucheat na mimi. Juu ni shaika naye. Haya, wewe ni convinced tu. Ni convinced tu. Wewe nakuona. Hizi vitu zinafanyika. Hivi unambavyo unaongelesha wasichana wewe. With that tone of viewers. With that tone of viewers. Yeah? But that's a fact. Lakini wewe nikuulize ndio ufikaje kusema mimi nataka niimbie. Acha niimbie watoto. Yeah, yeah. Acha niimbie wasichana. Sawa wanajua. Wasichana hao ndio wanaletanga hii cloudness. Hao wanaletanga hii kiki. Tunaijua. Yeah. Nani alikuumiza madini? Ela lazima kumuumiza kidogo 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 tu tuseme sawa ni sawa tu ndio ningekuwa mapenzi na nini ni sawa tu ni sawa bro mimi nishaumizwa sana na si mara moja na pia nishapendwa sana na si mara moja na si mara moja nishaumizwa sana na pia nishapendwa sana ya nishaumizwa sana sana na pia nishapendwa sana na pia mimi mtu alinipenda sana maybe mimi pia nilimuumiza nikapenda mtu anipende haya. Sasa saizi unaweza sema madini yuko single. Saizi? Eh. Hapana. Siko single. Madini sio. Nitakuaje hika Nairo hii? Yeye ndiye kukudenda bana. Ama wewe kukudenda? Mimi. Wewe si ndiye kukudenda tena. I think hiyo kitu ilikuja hivyo kwa sababu kuna zile words tu wanawake upenda. Eh. Hey. Kuna zile vitu mwanamke akiambiwa anajisikia tu vizuri tu. Yeah. So time nilikuwa nimeandika hiyo ngoma nikaweka hiyo line ya kukudenja. Nilikuwa napata DMs mingi sana. Mademu ananiita kukudenja. So that's actually not mimi, lakini since watu walikuwa wanapenda hiyo line nika ride na hiyo line. Hey. Yeah. So lakini ni nzuri mwana. Unajua wasichana siku hizi hapa nje mimi wameniumiza hadi sitaki mambo yao tena mimi. Basi unafaa kusikia hiyo nitalewa. Ai, ndaisikiza na naisikiza mara mingi. Kama umeumizwa basi. Ai. Mapenzi kikataa unajaribu kitu kingine. Ah, mapenzi mapenzi wakati mwingine ni mbaya. Mimi naweza sema hivyo. Ni nzuri? Mapenzi ni nzuri. Mapenzi kwanza ni tamu. Yeah. Tamu ukiona mtu kwanza wakati msimu huu wa baridi kwanza. Mapenzi ni tamu. Mwenye anakupenda. Mwenye anakupenda. Hata mwenye akupendi bado. Tunajua. Hata mwenye uko na mtu. Bora uko na mtu hata kama akupendi. Yeah. Ah. Love is such a beautiful thing. Exactly. Yeah. Na watu wanafaa kupendana. Kila mtu mwenye anatusikia tafadhali mpendane. Eh? Na kama uko single tafuta mtu. Sila kama uko single tafuta mtu. Hivyo ndio umeambiwa na madini tafuta mtu. Watu wapendane. Mimi naweza kuona watu mimi. Kweli eh? Yeah. Watu wapendane. Watu wapendane yuta. Hata kumaliza kusu for you. Yeah. For you. Mimi nileze manze ndio ufike for you. Mimi for you ni ngoma moja nilisikiza na nikaipenda kwako. Okay. For you. Juu hata manzi yangu aliipenda. Okay. Alikuwa like sawa. Ndio madini. Yeye acha nimsikize nikampeleka sasa kidogo 2018, 2019 kamcheza yako na Vivian. Yeah. Akafurahia nikamcheza yako na Saru. Akafurahia. Sasa nileze kusu for you. For you ni
ni ngoma nzuri. Yeah. Ni ngoma nzuri. Mm-hmm. Nini ilitokea kuimba for you? Ni nani huyu alifanya muimbie? Ni wewe. unajua acha niseme maisha inakuwa hivi. Ile time una furaha. Unaweza ukatoka ukaenda sehemu tu kujibamba. Yeah. Wakati una huzuni, mm-hmm, unaweza ukajifungia ukalala. It's the same way in a music. When I'm happy, nitaimba vile napendwa. Yeah. Nitamwambia mwanamke fulani vile nampenda, nitamfanyia vitu vikubwa. Lakini ile time nimeumizwa, pia niko kwa hiyo mood. Hata nikienda studio alafu producer ni anambie, ebu muimbie uda vile ni mrembo. Alafu jana usiku niliumizwa, bro, siwezi. Hawezi. Siwezi. Kuimba ama kurekod mziki ama kuandika ni vibe, ni kitu na feel. Sometimes tunaweza tukaenda studio, tukapiga vitu zetu fulani, vibe ikakuja kichizi chizi, tukapata tunataka turuke na gengeton, ni hivyo. So for you ni ngoma niliandika kwa sababu nishaikutana na wanawake wengi wazuri, wenye pia wana deserve a lot of things. Wana deserve kupendwa, wana deserve kutunzwa, wana deserve kuaminishwa kwamba it's me, it's you forever. Ni wewe, like dunia nzima it's you. So for you nilikuwa najaribu tu kuambia mwanamke kwamba like the only thing nafaa kukupatia sio hata pesa, nafaa nikugawie uhai wangu. Ayeyeye. Unaona? Kia maneno ambayo unatumia. Nilikuwa najaribu kuambia mwanamke kwamba wewe hata umezidi mahari. Hizi vitu za mahari sijui nini umezidi. Hizi vitu ndogo ndogo. Like I'll be there for you. Like nitakuwa hapo for you. So nilikuwa najaribu kucommunicate na mwanamke mrembo. Mwanamke anapenda mtu pale nje. Mwanamke anatamani kufeel sweet. That is what I was trying to do, and I'm glad niliwahi na watu wakapenda. Na siwe peke yako. Iyo ni ngoma yenye watu wengi wanaipenda, wanawake wengi wanaipenda, wanaume wengi wanaipenda. Nikiwa show utapata mtu ame-request, ako na demu yake pale na mpigia lines mbili tatu, anafurahi bro. Ni ngoma nzuri sana. Yeah. Acha nikueleze. Ngoma nzuri sana ambayo nilifurahia kwanza kuisikiza. Mara ya kwanza nilisikiza kwa hiyo niko like, "Aya, na Madini amekuwa wapi?" Uwe amepotea kidogo. Una release ngoma intervals 1 year, unaka kidogo, 4 years, unapata kuna ngoma imekaa sana kwa industry. Hii ngoma 4 years ago, unajoni gani? Nikaribishe. Kalongo longo. Ah. Kalongo longo ni nzuri sana. Wewe umenichimba sana. Hapana, si ndio. Lazima niingie pale nijue. Ingie. Umadini huyu. Umadini huyu. Kalongo longo tueleze. Pia yuko na Vixen mbaye. Anavutia, anakueleza. Au sitana una watu wa wapi? Mimi najua kuchagua wana. Una watu wa wapi bana? Nafaa nitembe na wewe bana kidogo kidogo. Ukitembea na mimi sasa kutakuaje? Utasahau kuja kazi. Utasahau kuja kazi. Utaacha jo. Kubwa. Leo nimetona Madini pale nakuza. Lakini si utakuta hata si mimi nimekuita. Ni mtu uliniona naye jana ndo amekuita. Kini Kalongo longo. Ni memories kitambo tukiza Kalongo longo longo ndo ingoma inasema hivyo. Yeah, Kalongo longo nilikuwa najaribu kurudisha watu enzi za nyuma sana. Cause watu wana believe siku hizi hakuna true love. Watu wanasema true love ilikuwa kitambo tukiwa watoto. Zile bado ulikuwa unaita huu mama au baba. Napika na mchanga. Cha baba cha mama. Napika na mchanga. Like ulikuwa una feel vizuri. Like mtu ana feel metengeza nyumba nini hapo. Alafu wewe ndio baba sasa. Alafu mama anaenda na kupikia na mchanga. Wewe iko si cool kwa baba. Wewe iko si cool kwa baba. Hiyo time ulikuwa unaanza kuimagine your family man. Yeah. Unaanza kupicture whatever unaona inaendelea kwa familia yenu. Uh-huh. So nilikuwa najaribu kuambia watu hiyo love ya kitambo ilikuwa tamu. Ilikuwa tamu. Like saizi mtu akikurudisha huko, you'll feel like you're loved again. You're loved the right way. So ni kuremind tu watu kuna vitu tulifanya tukiwa wadogo tusisahau. Msisahau, bado iko. Exactly. So mapenzi ya Kalongo longo, mimi niliipenda, acha nikueleze. Hata ingoma, niliingia deep na ngona, acha nisikize sasa. Anasema nini? Ana ingoma, acha mimi nifurahisha. Si vizuri, okay, acha nikueleze. Mimi ni mtu roho safi. Nastaka kudanganya. Yeah. Naweza pick point mimi. Ngoma zako niseme hii ngoma. Ni nzuri sana. Yeah. Ni nzuri, ninavutia. Yeah.
hii ingine, hii ingine. Ni sawa lakini kidogo kidogo bado, kidogo bado kama mgenge, mgenge wa hii ya matambla. Ni sawa, hiyo ngoma ni nzuri. Lakini bado haikugonga to the nail. Unipata? Unipata? Na napenda msanii akiwa humble na anasikiza yenyewe. Sawa, nimesikia mawaidha yako na nani. Sawa, unipata? So mgenge wa matambla. Mgenge wa matambla. Tumemwacha ghetto leo. Leza, nise kusu mgenge wa matambla. Nilikuwa najaribu kufanya kitu tofauti. Unajua mimi kila siku watu wanajua huyu msee anabembeleza. Anabembeleza watu. Atalialia mapenzi tu. Nini? Atalialia mapenzi tu, atasema vile ameumizwa, vile anapenda mtu akamwacha nini. Kwa hiyo jaribu kufanya kitu different. Nilikuwa najaribu kuprove a point pia kwamba si kubembeleza tunaweza. Pia naweza piga ngoma ya mtaani. Pia naweza piga kitu ya mtaani, bro. Wapo wabembeleza, utaki kwa bembeleza. Lakini umwabembeleza sana. Si vibaya. Lakini bado wabembeleza. Lakini haikufanya vizuri sana. Kwa sababu moja au nyingine of which I can't tell, but mimi believe like nikitoa ngoma ikakosa kufanya poa, hiyo ngoma watu hawajapenda. Baadaye watu hawajapenda bado. Lakini nikitoa ngoma ikaenda, imeenda kwa sababu watu wameipenda. Sana. Naweza nikakupa mfano na Bingo Bango. Ah, watu wameipenda, acha nikuanze. Acha mimi niseme tu wa kwanza. Si mambo hata na. So hii ni exclusive, unajua bro. Unajua bro, something that you don't know is that sijafanya interview for very long time. Wacha. Unakusema sasa. I'm telling you the truth. Rasta man hapo ndo ame. Bro, hii ni interview ya kwanza exclusive. I think 8 months. Sijawahi kuingia kwa redio ama sijawahi kufanya interview ya TV. Mbona? Madini, mbona? Kwa sababu kuna vitu vingi vimekuwa vikiendelea. Kuna a lot of things zimekuwa zikiendelea kwa game zenye zilikuwa zinaenda kunichomea brand sana. Na sikuwa nataka. Unapata sometimes presenter amekuita ni rafiki yako kweli. Amekuita interview. Unajua wakati unaenda interview bro, lazima utapiga fuel pale, lazima utataka kuvaa hivi pale. Labda ulikuwa shughuli yako hivi. Lakini ni msemo wenye ukimwambia bro, ningependa kufika lakini niko na tatizo hii hapa, siwezi fika sasa. Labda uache nikiwa fit nitafika. Kesho unasikia mtu alisema kwa radio station fulani una kiburi. Umeona? Ni maona. The moment amesema hivyo huko, bro, wewe utafanya kazi hapa, utatoka huko, nitasikia umeenda redio nyingine. Huko utakutana na colleagues pia. Labda utawaambia, mna invite Madini, nimewahi kumuinvite nikifanya same fulani akaniringia, yule ana kiburi. Unajua hizo vitu zinasambaa tu. Ziwenea kila mahali. Exactly, zinaendaenda hivyo. So ilifika sehemu mtu anaweza kanipigia simu aniite interview nimwambie hata niko Migori. Aya. Ukwe. Na ni uongo. Na siko huko. Ni vile utaki kwenda hiyo interview. Yeah, nimetoa ngoma nyingi sijafanya interview. Mingi sana. Madini umepotea kwenye industry. Kabisa. Watu waja kuonaona wanashinda Madini ulienda wapi. Kabisa yani. Nilikuwa nitatoa ngoma. Watu wataisikia YouTube. Nitaenda kwa show ni perform huko, watu wanione huko. Nitatumia social media yangu kupost vitu vyangu, habari zangu wazipate hapo. Ni hivyo na ni hivyo. Utaki maneno ya interview. Na nilisema mimi napenda radio zote, napenda TV zote. Na hata nikitoa ngoma huwa natuma email huko mpaka leo. Na nitapiga simu nifuatilie. Bro, niko na ngoma mpya, naomba uipige hapa na hapa hivi na hivi. Lakini ilifika point nikasema kama kitu kama hiyo, kama kuna jamaa tulikuja tukafanya naye interview hivi karibuni, lakini haikuwa, sitasema juu utafuatilia, utajua. Utajua ni nani. Utaki kubomoa. Utajua ni nani. Ni mtu alishaisema before mimi niko na kiburi, unaona? Lakini kipindi tulianza kuongea, tukaanza kujuana, alikuja mpaka apologize kwangu, kaniambia bro, nilikuwa nakusoma vibaya. Labda wewe ni mtu unapenda space yako tu yani. Maana nimesema jua mtu kwanza. Yeah. Take your time to know. So nikikwambia niko na exclusive kwa sababu hii ni interview ya kwanza nimefanya after very long time ya kutokuwa kwenye media yote.
niaminie. So let's go to the exclusive. Yeah. Bingo bango. Bingo bango. Acha nikueleze hata kabla useme hiyo mambo yako. Ehe. Haiku trend hata jua hii controversial zako niku. Acha nikueleze saa hii. Okay. Hii wimbo yenyewe watu kisikiza. Mm-hmm. It's a dope shit. It's a dope song. Yeah. Nizamka pada ni dance. Exactly. Hata umeniona hapa nikisakata hapa mwili yangu hapa. Ngoma ni nzuri sana. Yeah. Quality of the video perfect. Mm-hmm. Yeah. How you doing the hook? Mm. Ay, ay, ay. Uko sawa. Sasa nieleze that exclusive. Hebu nieleze, nieleze kusema. Bingo bango ni ngoma moja kwa ngoma zangu zote nishaitoa. Uh-huh. Bingo bango ndo ngoma yangu haikufanywa mixing. Ah. Ama mastering. Ala. Sawa, eh? Kwa sababu bingo bango nimerecord, nilikuwa nafanya kurecord album. Uh-huh. Nilianza kurecord album last year kitu Feb. So nilikuwa nimerecord ngoma nyingi zile demo. Unajua kwanza tuna record, tunaika package kwanza. Hey. Alafu producer anaanza kuwakia moja baada nyingine. Hey. So nilirecord bingo bango na producer. Nikapata shughuli moja mbili tatu, album ikakawia kawia. Nikasema ile period yenye nilikuwa nimepanga na wale watu tulikuwa tunapanga kusponsor album na nini imepita. Hey. Na time inaenda, so nafaa kutoa ngoma moja. Sikumwambia producer anything, lakini nilienda nika shoot video na ile demo ya kwanza. Unaona vile, tuseme kwa mfano unaingia studio, una record, alafu producer na kupatia ile demo ya kwanza na kupea sample na kuambia enda usikie hii. So the moment producer na kupatia yo sample na kuambia enda usikie hii, mimi nikachukua ile sample nikaenda nayo. So nashughulika bro, natafuta ile njia ya kushoot video nini na nini. Nikatokea nikapiga video. So wakati nimepiga video, tukaenda sherehe. Sherehe fulani. Mm-hmm. So kipindi tulienda hiyo sherehe, kuna shida fulani tu kidogo ilitokea kati ya huyu producer na uongozi wangu. So vitu hazikuenda fiti sana kivo. But then ilifika point, niko na pressure, nimepost, nikasema natoa ngoma. Nimeongea na producer nikamwambia a mix ngoma na kumaster, akawa pokea simu. So mimi nikasema okay. Niko na ile demo ya kwanza sio ishapiga video sio Kwa career yangu ngoma zangu zote zimekuwa mixed and mastered vizuri sana. Lakini I want to risk na nikaitoa demo hivyo. Unaona ambavyo imetokea wewe. Mm. Yes. Na najua hata watu wanacheza huku nje hawasikii anything. Bingo bang. Ayeye. Hawasikii anything. Lakini wanaelewa. Yeah, wanaelewa. Yeah. Like bingo bango, bingo bango. Nini bingo bango? Nini ni hiyo? Bingo bango. Bango ni it's like a win. Unaona vile watu cheza makadi. Yeah. Kuna like ukiwin it's yani inaitwa bango. Lakini bingo inaonesha ni kitu kubwa. Mm-hmm. So bingo bango inamaanisha it's a big win. Unaona? Yeah. So najaribu kusema huyu dem mwenye naongea naye nimempata, she's a big win to me. It's a bingo bango to me. It's a bingo bango to me. Yeah, it's a big win to me. Haya. Jua hii ngoma sasa. Sasa wacha tuingie sasa detail. Nilikuambia sasa leo zile maswali sasa tunaongea exclusively about bingo bango. Mm-hmm. Haya. Sony. Yeah. Sony. Mhm. Uni mtoto mzuri. Mtoto ameumbika. Ameumbika kwa ameumbika ile na unaona. Msichana, nikuuliza tu swali moja. Mm-hmm. Mwenzake huyo. Yeah. Alikuwa approach vipi? Alikuambia kitu? Alikuambia wewe wacha nini? Ah, yule nigga alini block bana. Abu. Walai tena, yule nigga alini block bro. Tuona tena. Walai. Lakini mimi nilimpigia simu. Ukamwelezaje? Mimi nilimpigia simu nikamwambia, unajua bro, hii ngoma imenipitisha vitu vingi sana. Yaani hata nikaanza kusema sometimes na shangaa tu. Hii ngoma nilimtumia huyo jamaa mara ya kwanza. Uh-huh. Kwa sababu nilikuwa nataka strategy ya hiyo ngoma ikuwe tofauti sana. Na nilimpigia simu kabla nimpigie huo demo yake simu. Nilimpigia simu nikamwambia brother, niko na hii ngoma lakini wewe si umeachana na nani? Na si uko na demo yako mpya yule tunamuona? Basi mimi nimewaimbia. Mimi nitaimba tu nyinyi mta act na demo yako, ngoma ndo hii. Ndio hii. Akakubali sana ngoma. Later on jamaa alikuja akaniambia
ah bro, unajua sasa vile life yangu na mapenzi, tumeachana na Sony, niko na ude mwingine, sitaki nikuwe kwa limelight, nikuwe eti nimefanya video na yeye nini na nini. Nikamwambia sawa. Nikamwambia sawa, na mimi nikaenda nikamapproach Sony mwenyewe. Nikamwambia sasa yule jamaa nimeongea na yeye, na mimi nataka natafuta njia ya kutoa ngoma yangu. Sony akakubali na tukafanya kazi. So the moment tulifanya kazi, nilipiga yule mseni nikamwambia bro, hizo vitu unaona online nani na nini, usijam. Mimi nimefanya hizo vitu ni sukume ngoma yangu. So zichukue kawaida. Akaniambia ah, lakini bro unajua mtu anaambia nga mtu. Sasa nitakwambia nini na dem si wako tena? Umemwacha yuko mtaani. So nitakuja kuripoti kwako kama nani. Lakini si demo mwenyewe akuniambia aenda ukareport kwa mtu fulani kwamba tunafanya kitu fulani. Demo alikubali biashara. Lakini si story ilikuwa bado msichana pia atiana mimba ya huyo kijana huyo. Sasa mimi unajua uzuri mimi sikufuatilia. Wewe hata huyuko huko. Mimi kazi yangu ilikuwa ni mimi nipige video, nipige sinema yangu, tuingie mtaa. Lakini ulikuwa unafurahia mambo ikiendea hivi. Usitangaze watu. Madini ulikuwa unafurahia sana. Of course me enjoy if I make my followers happy. Yeah, na kike simba. Yo kike simba. Exactly. But I don't think in the process kuna mtu nili hurt mimi personally. Hakuna. Na kama kuna mtu ali feel amekuwa heartbroken, naweza nikasema I'm sorry because me kitu nilifanya it was purely entertainment. Sikuwa na intention yoyote. So sikuwa nafanya hata kitu na intention ya kuhatu mtu. But then, mi nikarudi nikashanga. After vitu zimepostika, nikasema, unigas tunafollowiana. Mbona sioni profile yake? Sasa wale mablogger ndo wakaenda wakagundua. Nikaona washa post eti uja mame ni blog. Ami nikasema basa. Ay, shida yake. Mambo ni yake. Yeah. Lakini uzuri ni yongoma cha ni kuambie. Yoni ngoma moja ambayo ni misikia kutoka muda mrefu niko. Wah. Madini finally na Ameri. Naona kama nilivyo. Yeah. Nilivyo nikuwa nairudia sana. Okay. Kwa po mashambani, unalima. Yeah. Unafanya sijui nini. Unaona? Just unaonesha bado karakta ya acting. Yeah. Nini unaweza fanya acting, unaweza imba nini nini. Mm-hmm. So after nimeona bingo bango, nikaanza kukumbuka. Ah, nilivyo. Yeah, yeah. Madini finally amerudisha. Juu nilivyo ilikuwa bang. Kila mahali. Yeah. But pia, acha, let me thank Kenyan TikTokers manze kwa sababu awa wasee walichukua tu hiyo ngoma tu wakaanza kudance TikTok. Bingo bango. Yeah. Ai, nimeona umezipost. Wasichana. Hata wewe acha nikwambie kitu ukweli. Ai, kuna mwingine nimeona hapo je jana niko wacha niingie kwa huyo. Huyu ni nani huyu? Na bado unataka kutembea na mimi. Na bado unataka. Ai, nikitembea na wewe mambo inaharibika bana. Hiyo nishaona. Hiyo ni shwari mambo inaharibika lakini ai hivyo ndio inafaa. Wafurahisha wasichana. Yeah man. Mimi napenda kufurahisha wasichana. Sati nimeishi na wasichana maisha yangu yote. Mama na sister zangu hapo wapili. So najua wasichana. Najua kuwa manipulate. Najua kupeleka hivi na hivi. Yeah, lakini yeah. Bingo. Bado tuko kwa bingo bango. Mimi nataka tu nilize bihaya. Mambo yako na Sony. Juu sasa. Mbona ni chimba sana. Watu wanataka kujua. Watu wanataka. Si mimi peke yangu. Wanataka niseme kitu mbaya ni post wapi lakini. mimi si waizo. Wenda na deal na paparazzi. Alalalala. Na sijui. Hapana, mimi ni mtu nimerelax. Unajua yule jamaa wake anapenda kutrend sana. Anapenda kutrend. Labda alijua unani host akakwambia wewe muulize maswali alafu tutatrend. Maswali gani? Hata tujiongea na yule jamaa. Ah, yule jamaa mimi acha ni kuambia ukweli sawa. Si vizuri kusema mimi lakini mimi anifurahisha angi mimi. Okay. Ambavyo bila kiki anatafuta hivyo, hapana. Itakaa ngi hivyo. Okay. Kana pesa yako situoneshe kuna pesa. Tunajua. Hata wewe Madini uko na pesa. Umeifloss hapo kwa nini nini. Hapana. Lakini all ya chana kufanya video safi, kufanya mambo watu wakafurahia, watoto zakafurahia. Yeah. TikTokers wanafurahia, wana dance kwa ngoma yangu. Yeah. So finally and wale ma TikTokers wakubwa, kama jana usiku niliona mmoja mkubwa sana alikuwa na play top 10 songs zake. Yeah. Unapata bingo bango ilikuwa sijui number 2 ama number 3. Yeah. Yani ni kitu fulani yenye nikionaga bro nafurahia.
Sasa tunaweza sema finally madini amerudi. Ama pia utaenda kupotea tena miaka zingine mbili, tatu ama miezi zingine sita, saba. Bro, mimi I've always been in the game. You've always been here, but the only thing, the only thing me spend was spendagi kufanya ni hizi makiki kiki manini. Me I always believe in a good song, bro. Yeah. Mimi hata after Bingo Bango nikitoa ngoma ya 20 hazijaenda. Najua kuna ngoma itaenda na watu wataisikia. Kama Bingo Bango imekuja nimeenda. Yeah. So me huwa na believe in a, alafu Bingo Bango ndo ngoma moja sijatumia hata shilingi moja kupromote. Aiye, unasikiaje bana? Unasikia vizuri? Unasikia vizuri bana hapo. Sijatumia, alafu ni ngoma fulani tena imefanya unakuta time nilikuwa nimetoa nilivyo kuna wale mashabiki niliowapata wapya. But then we've not been talking for a very long time. After nimetoa Bingo Bango napata mtu alini text 2017 anani text tena kuniambia napenda Bingo Bango. So ni God's time. How do you reply to these people? Unajua saa zingine anaweza text msanii, acha nikumbe kama singekuwa hapa mimi ni representative ati tunakutongea na wewe. Nimekutext pale DM pale Instagram. How do you reply to these fans of yours? Bro, I love these people, nawapenda. So you normally reply to them? Yani bro, mimi utamani hata nipatangezo ma DM kila time. Lakini sana sana ile zinatokea pale kwa request. Sana sana ya wale. Ati sana sana ya nani? Badili wewe. Kama mpenzi wako anasikiza. Lakini sana sana wale. Wale wapo wapo. Yeah, but me na mimi napenda mafans wangu sana. Like mimi hata nikiona DM ya mtu nafurahi. Unafurahi sana. Sana. Yani mimi ureply bro. Ajo mimi ureply kila mtu. Wasanii wengine bana nisema sasa hiyo ni kitu nzuri kwako. Na napenda uko humble. Hauna mambo mingi. Hata sikia ngoma zako zimetulia, hazina mambo mingi. Sijawahi kujigamba niko na pesa mingi kwa ngoma zangu. Si unaweza jigamba? Kwa nini uongo? Nitafanyia mababi. Kitu na mimi naweza encourage wasanii nini. Sawa, usisikize watu bado. Yeah. Watu nini? Ai, wewe fanya mambo yako. Exactly, sawa. Yeah. Yes, pia kijana pia amefanya mambo yake nini. Mm-hmm. Lakini usirudie tena. True. Fanya tujue umeifanya. Yeah. So fanya mambo yako, fanya ambavyo unataka. Mm-hmm. Ona kasa hizi. Ungejua Bingo Bango ingekuwa hivyo. Unaona ati all the other songs zimekuwa mixed, ati zimekuwa eh? Mm-hmm. Yeah. Ona Bingo Bango. You see, new that's that a new you. Yeah. Kama hiyo ngoma umesema ati Yo umerap. Mm-hmm. Yeah. Nona. Mm-hmm. It is a new Madini classic. Yeah. But once you discover that sound for yourself, ukijua enyewe this is my sound even though nivo niko. Mm-hmm. Ai. Yeah. Ngoma zitakuwa nzuri. Ngoma zitakuwa nzuri. Yeah, man. So Madini classic mimi ananifurahisha hapa leo watu wangu. Na ananiambia yeye watotos. So watotos text ni Madini pale DM. Manze. Ata reply. At Madini classic your account iko verified. Kujiko na account zingine Madini classic. Mtext hapo. Ata reply. Lakini don't manhunt mama. Azi. Don't manhunt. Wa text tu. Hata ikiwezekana waweke tu namba. Sema tu mimi naitwa mtu fulani namba yangu ni 07 Ivo. Ndio. Ndio. Yeah. Yeah, haya Madini amemwambia. Naweza tuma ka kitu pia si bure. Wacha. So hizo numbers kuje. Hivyo ndio umewaita sasa. Yeah. Jo wanasikiza. Yeah. Wanakusikiza vizuri na wanasikia. Haya, si useme namba yako wasikie. Ah, mimi nataka wa text zao ndio nitakopi hapo nikituma ka kitu. Aya Madini nikuulize swali moja nyingine. Kuzi hiyo story tu ya controversial hizo, hiyo story ya so nini. Yeah. Juu umesema uko na mtu unayempenda mtu wako. Yeye alireactaje? Ama ulimbembeleza kumwambia, "Babe, relax. Hizo tu ni huihai za huko nje." Aha. Hadi unacheka. Hiyo smack hiyo. Ah, ndio wewe. Unajua aha, nitasema. Aha. Okay. Mara ya kwanza kuwa naamini. Nako naamini. Kwa sababu si mtu yuko karibu na mimi. That is the first thing. Uh-huh. Alafu hata kwa video ya Bingo Bango alikuwa anasema marafiki zake wanamwambia tuko na chemistry sana, tunashikana bila uoga nini. Ndio ukweli. Alafu ukiangalia video ya Bingo Bango kuna place nimepack Sony hapa. So yeye director kuna vile aliweka ile kitu, yeye akaona hii haijatoka kwa mdomo hii. So yeah, insecurities ziko kama mtu anakupenda bro. Insecurities ziko.
na pia anajua mwanaume wake ni mwanaume ambaye wanawake wanapenda kitu anafanya. So mafans wangu wengi ni wanawake. So ali deal nayo maturely kama za mature person will do. Ama lazima, lakini lazima, ni msichana ule. Sasa unajua hata tukipigana vita ni pale kwa nyumba tu, atoi maneno nje. Unapenda hivyo. Yeah. Mambo yako na nini zieke pale. Industry nini, entertainment, atutaki hiyo mambo. Yeah, sure. Na hapo, hapo ni mwono umefikiria kawa watu mili. Hapo ni mwono umekachora. Hapo utotadanganya wewe ni ya kukudenza, wambia watu ya kukudenza. Kini Madini ya nampenze, Madini ya nampenze na napenda hiyo mpenze wake. Yeah. So, nampenda kwa sababu anani support sana, ananisikiza, anani advice pia. Na pia ameni, yani ni mtu alileta kitu fulani different kwa life yangu. Ni mtu alikuja na ile mentality ya the moment I'm with you are not an artist. Na alikupenda when you are an artist already. Yeah. So anakupenda sasa, wewe ni Madini kwangu, wewe si msanii exactly ambao tunafikiria. Na anaweza nitoa mabadae majioni ma 5 6 anaambia tu ndio tukule mtura pale. Ale. Na ukule hiyo mtura na watu hapo. Ishaipigwa picha. Ama apendi za madondo? Anapenda, yani ni mtu wa kawaida tu. Uh-huh. Anapenda. Alafu sisi pia unajua tumekaa kwa environment yenye atuoni watu sana. Ah. So the moment ametoka hata ameenda kutembea kwenye kuna watu, ameona watu nini, anafurahi pia. So challenges gani huu na experience manze kwa hii industry yako ya music? Ni nini huu unasema wa? Juni si moja na si mbili. Challenges gani umeexperience kwa hii music industry? Unajua ni kadhaa, ni mingi sana. Yeah, sana. Kwa gani? Challenges zimekuwa nyingi. Kuna kipindi nilipatia mapenzi time mingi sana kuliko muziki. Wow, mapenzi itaua wala. Mapenzi, na mchuge bana. Kito kwanza naambianga watu wapa. Mapenzi. Jipende wa kwanza. Yeah, true. Kabla uwede upende wengine, jipende wa kwanza. Yeah. Jitreat. Jinunulio motura. Iyo motura daseva. Jipeleke kule madondo. Yeah, so pia kulearn sound yenye ujue, kama kwa mfano ujue saizi sound yenye watu wanapenda ni, which nikiwapea ni it's a straight hit. It's a challenge. Kuzi unaezaona labda watu wanafanya market watu wamekubali ama piano sana. Wewe ukapiga hiyo ama piano haijaenda. Kumbe wewe kwa sound yako na hiyo time kuna kitu watu wanataka kusikia kwako. Sio ama piano. So pia kulearn game na kujua saizi industry nataka sound gani, ni ngoma gani naweza ikaenda. Pia hii imekuwa challenge sana. Alafu another thing ni finance, kufanya vitu kubwa. Kwa sababu kama saizi unapata na textiwa sana makolabo za TZ. Yeah. Zile kubwa kubwa unapata mtu ameni text. Kwa sababu ngoma yangu hata pia TZ imetrend sana bingo bango. Akwanza hiyo itatrend. Kuna watu hata walikuwa wanaamini mimi si Mkenya, mimi ni MTZ. Yani unapata comment ya mtu pale TikTok anasema, mnasema hii ngoma ni ya msanii wa Kenya. Get. So hiyo challenge kwa sababu na levels inafaa kukuwa different. Nafaa kutoka kwenye nilifanya video ya jana, kesho nifanye video iko juu ya hiyo, siku nyingine nifanye video noma zaidi. Na hata ikiwezekana nisafiri mpaka niende kupiga video zingine nje. Na hiyo ni budget. Na unapata labda show zetu za huku tulikuwa na corona unajua. Sasa vitu zikashuka kidogo, mambo ikakuwa ngumu. So hiyo pia ni challenge, but so far tunashukuru manze, the little that we getting tuna manage. Hiyo challenge, wasanii, challenges, lazima mkuwe nazo, mu experience nini nini. Yeah. Lakini ni vile ambavyo wewe sasa utaichukua hiyo challenge yako. Yeah, sure. Unaona? Ukisema sawa, budget inani affect. Ni nini unafanya? Mm-hmm. Hiyo budget is ku affect. Unapata? Yeah. Ni nini mtu anafanya? Yeah. Sasa jo wasanii, budget inani affect, sawa. Yeah, lakini sure. Ameketi. Yeah, sure. Ameketi afanye kitu. Yeah, unaona? True. Haya. Swali lingine tu, sikize. Mm-hmm. Nani ambaye unaweza kufanya naye collab? Akuwe nani, akuwe nani, hata kama sikasi Mkenya mtaje, unasikia huyu msanii mimi naweza mtaka nifanye naye collab na yeye. Mm-hmm. Ju obvious wasanii una collab ni nzuri. Yeah. Na ukifanya collab unapata marafiki. Yeah. Marafiki wa huyo mtu wanakuwa marafiki zako. Wanakuwa marafiki zako. Yeah. So ni collab gani hiyo unataka watu wasikize umeifanya? Na naweza tamani sana kufanya collab na Otile Brown. Otile Brown. Naweza tamani sana kufanya collab na Harmonize. Uh-huh. Naweza tamani sana kufanya collab na Jovial Masauti.
Hizo ni jina kubwa kubwa. Yeah. Yani mimi sitamani kufanya nao kolabo kwa sababu ni jina kubwa. But natamani kufanya nao kolabo kwa sababu ya vibe yao. Ah. Yani natamani kufeel vile mi ufeel nikisikiza ngoma zao nikiimba nao. Yeah. Kwa mfano, mi ufeel sana nikisikia ngoma za Jovial. So mi ukaa najiuliza tukiimba naye ngoma itakuwa. Ah, itakuwa smart. So natamani kufanya nao kazi kwa sababu napenda vibe zao. Alafu najimagine, najieka kwa hiyo world that hii verse yenye wamefanya na utile itolewe mindo nimeiweka. Sijui kama unaelewa. Hei, nakuelewa. So, pia ikija kwa mtu kama Masauti, nampenda sana na ni rafiki yangu sana, sana. No. Kwa wasani wote hapa Kenya, number one, my Kenyan best boy. Friend ni Masauti, yeah. So, pia naeza tamani kujua ile urafiki tuko nayo, tukieka kazi, itakuwaje. Na hao wasanii umewataja actually ni wasanii ambao wewe unaweza fanya nao collab. Yeah. Kulingana na your type of music, bila ambavyo unaimba. Yeah. Otile Brown itakuwa itakuwa ngoma nyingine smart. Wewe yeah. na Otile pale wewe na Masauti. Mm-hmm. Kwanza huyo. Yeah. Ngoma kama nilisikiza ngoma yake juzi. Hiyo mimi na Mr. Seed. Yeah, yeah. Unajua Mr. Seed si mtu ambaye anazemba kwa Kiswahili, yani sanifu kama ile ya Masauti. Mm-hmm. Yeah. Sasa nimeanza kuimagine je. Mm-hmm. Ingekuwa ni ingekuwa madini. Yeah. Mr. Chinja. Nyewe, hapo nyewe, genius. Nimeona. Mr. Chinja. Yeah. Aya, ya, ya. Chinja, oh! Chinja metoka wapi kwanza. Asa nikuliza, jana nikitafuta jina kwa Madini Classic. Nuna Chinja. Ukapata Chinja. Chinja, Chinja ilitoka wapi? Chinja ni... Nickname gani hiyo? Nitua? Chinja, kuna wakati tukua tuna shoot video na Trio Mio. Eh. Nilikuwa nimevaa mask flani ya black. Kwa hiyo video nimeona. So ile picha nilienda nikaipost. Alafu mtu akaniambia Chinja. Yani akani unaona vile wale maninja zile visu vyao zile nini. Makatana blade. Hizo. So aliniambia Chinja na akatuma hivyo visu. So nikaona mbona sijaona mtu amefikiria kujita hivi. Chinja. Mbona nisichukue. So nikaichukua, alafu ile time nilikuwa na post sana na una watu wanacheka, watu wanafurahi, wanaambia hiyo jina ni unique. Hiyo jina ni noma. Hiyo jina ni noma. Haya, nimeona 1 year ago also. Nimefanya research yangu bana. Okay. Ulikuwa unaniambia ex mgani huyo? Madini Classic. Nani ulikuwa unaniambia? Nani amekuumiza bana? Jo, niko muumizo bana sana na hao wasichana. Sikuwa namwimbia mtu to be specific. Yeah. But nilikuwa najieka kwa kile kiatu cha yule mtu aliachana na mtu kwa sababu alimfanya kitu kibaya na maybe yeye alilearn kupenda kupitia huyo mtu. Let's say your first love, yule demu wa kwanza mwenye mmekuwa naye, anaweza kuwa your first love alikuwa mdogo sana ama mkubwa wako. So akakuwa na maujanja, wewe ukalearn vitu vingi kumpitia, yeye akaanza kutoroka akaenda. That's why hata kwa huo wimbo nasema huwa natamani nimpigie ama nione simu yangu akinipigia. Si, yani siwezi pokea lakini roho bado inaniambia mbona nisiongee naye. Pia iliniweka kwa my feelings bana. Hiyo ngoma mimi iliniweka nikaanza kufikiria hata ex wangu sasa. Mm-hmm. And then mimi ukinifuatilia sana mimi huwa napenda sana kufanya ngoma zangu na matukio. Hiyo time kulikuwa na story ya Eric Omondi, eti Eric Omondi ameninyang'anya dem nini kulikuwa na mtu kama hivyo. So niliweka huyo dem hapo kwa video ndio watu waone kumbe anaimbia X mtu alichukua. Na hiyo story ilienea. Yeah. So mimi napenda kufanya ngoma zangu na matukio bro sana. Hata leo naweza nikatoka hapa nikakutana na mwanamke mzuri muindi fulani mtoto fulani chuma hivi amewaka. Aiyaiya. Sikia maneno ambayo unatumia bana. Badero la yotumia. Nitoke hapo nimwambie twende straight studio. Uh-huh. Alafu nijieke kwa world ya yule mwanamke mimi ndo niko naye. Nitambembelezaje. So like mimi napendanga kuandika muziki wangu na matukio. Kinyi ambapo inafanyika. Exactly. Na ndio maana unapata watu wengi uniambia I'm a good songwriter. Yeah, you're a good songwriter. Yeah. Yeah, like mimi ukisikia ngoma yangu I always communicate bro. A lot. Me I tell a story. You do. Exactly. And that's how it's supposed to be. Yeah. Wasanii wote wanafaa tell a story. Yeah. Napenda ambavyo msanii akijua aandike tia anaandika ngoma. Mm. Tia anaandika yeye pesa nini. Yeye anaandika
anajua anaandika nini, kwa nini na sababu gani anaandika hiyo ngoma. Mm, ngoma zako kutoka mwanzo najua. Lakini hii mgenge wa Matambla. Matambla, eh. Hiyo najua ulikuwa kwa klabu hiyo. Hiyo najua ukapata ukapata kama mtoto. Starehe. Tambla tu anashikilia. Anapenda raha raha ndogo. Starehe. Unajua hiyo ni ngoma ya wauni hiyo, hiyo mgenge wa Matambla. Unaweza pata wauni umeenda pale ghetto pale pale ghetto pale ndani. Bro, sasa wauni wataanza aje kusikia ngoma ngoma kama nitalewa na bembeleza na, na lia. Wauni wanataka mgenge wa Matambla. Unajua wauni wanamkaga asubuhi zao zimewaka. Ako na tambla yake, ako na kanini yake asubuhi. Kitu kake hapo hivyo. Tayari shawaka. Kwa hiyo anataka ile ngoma ya vurugu vurugu. Ngoma anataka kusikia yenyewe. Anataka ngoma fulani ya vurugu vurugu. Yaani aone tu tuvita kwa macho anafurahi. Sio napenda ku explore wewe. Wewe si mtu unaweza sema I rely on this music. Kati mimi nataka tu ngoma zangu zikuwe tu hivi. Na najaribu ku imagine kwa mfano nikienda ku perform ghetto. Nitawabamba na nini? Toba ya sometimes naweza enda ku perform ghetto kwenye ni sausage party bro. So sitaki, yani siwezi anza kuimbia wanaume mapenzi. Niwaambie vile, niwaimbie bingo bango. Au nisema jamaa. Sausage party. Yeah, so yeah, so lazima nikuwe na ngoma fulani ya vurugu vurugu hivi. Wajisikie vizuri. Sasa mimi nataka watu wasikize hii mgenge wa Matambla vizuri tena na tena na tena. Waseme Madini ni msoft, Madini ni exactly. Madini anakuchafua bana. Anakuchafua, so tune in manze. Radio 254 Madini Classic in the building, you know. Vibes on vibes kawaida bana. Analeta hiyo taratibu, taratibu pale. So once again manze, here is mgenge wa Matambla by Madini Classic. Let's go. Yo. Ninaka kitu leo, mashida leo nimeziri tayo onana. Ati mugenge wa Matambla nimemuacha ghetto leo. Mwanangu sati pombege, mtoto mama mtoto daya na nasikia kana moshi pia. Kaite tukaleweshe, fanya kama umepiga shoti, kama ushalewa mkumbosi. Ini ya wajanja wajanja, mbie watoto one video. Fanya kama umepiga shoti, kama ushalewa mkumbosi. Ini ya wajanja wajanja, mbie watoto one video. Baby bang, umesikiaje baby bang tu? Nilisemaga bring it bang bo. Asema baby bang, umesikiaje baby bang tu? Nilisemaga bring it bang bo. Ati mugenge wa Matambla nimemuacha ghetto leo. Mwanangu sati pombege, mtoto mama mtoto daya na nasikia kana moshi pia. Kaite tukaleweshe, fanya kama umepiga shoti, kama ushalewa mkumbosi. Ini ya wajanja wajanja, mbie watoto one video. Fanya kama umepiga shoti, kama ushalewa mkumbosi. Ini ya wajanja wajanja, mbie watoto one video. Asema shiga, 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 zigo la teddy bear. Shiga, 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 zigo la teddy bear. Mugoro kapo na magoti, katupa mukongojo, wanataka tukuzi kwenda. Kizi wika fili muziki, kalewa mkomboti, anataka tukuzi kwenda. Ati mugenge wa Matambla nimemuacha ghetto leo. Wanangu satu pombege, mtoto mama mtoto daya na nasikia kana moshi pia. Kaite tukaleweshe, fanya kama umepiga shoti, kama ushalewa mkumbosi. Ini ya wajanja wajanja, mbie watoto one video. Fanya kama umepiga shoti, kama ushalewa mkumbosi. Ini ya wajanja wajanja, mbie watoto one video. Kama kama umepiga shoti, kama ushalewa mkumbosi. Ini ya wajanja wajanja, mbie watoto one video.
Yeah. Welcome back to Radio 254. Welcome back to your number one online radio station, playing for you strictly Kenyan music. And with your Rasta Ted Wanyuike. And today in the house, we actually have Madini Classic. Madini, eleza watu bana. Wapakue nini? Wapakue nini huku? Wapakue nini? Yeah? Niliwambia watu me number pale kudm. Lakini song yako ni bana. Watumia vitu. Song, iyo song actually, it's a... Ni wimbo nzuri sana. Wimbo nzuri sana. Actually, niko nimesema ati ni wimbo ambayo si Madini. Lakini ni wimbo tana. Inaweza ku inafanya usikize. Ni wajanja. Ni wajanja, wajanja. Hey, kabisa manze Madini. So, more music. More, are you planning to release more music for us, manze? Tujue an EP is coming soon. Ama, what are you planning for us? Because don't go again. Don't go hiding again, manze. For 5 months, 6 months. Okay. It's okay to take your time and like just focus on yourself. Mm-hmm. Hey, but it's been much. Yeah, I know. So any music coming soon? What are you planning for us? Actually, I'm doing I did an album that is kutoka last year, of which sijapanga kuitoa. Sitaki ku promise watu kitu siko sure. Kwa sababu pia niko na timu yangu na kwa timu yangu kuna watu pia wanafanya uamuzi kwa vitu tofauti. Uh-huh. So kwa saizi nataka tu I expect muziki mkali. Kali. Yeah. Uh-huh. Like kila siku nitakuwa nawapatia different kind of tests za muziki, styles tofauti, sounds tofauti. Na pia tujaribu kwenda international kidogo unajua. Unaweza ukajaribu kitu cha nje ikakuwa ikafanya vizuri zaidi. So kikubwa ni kwamba ni kuaminisha tu mashabiki zangu kwamba bingo bango si mwisho na si mwanzo. Inaweza kuwa ni mwanzo lakini haitakuwa mwisho. So I expect just good music. Madini sitawai wangusha like upate Madini amechange, ameanza kufanya zile vitu ampendi. Aya, sasa hii tukuna kijana yangu amekuja. Mm-hmm. Taka kijana yangu aseme kitu akulize one, two, just like, yeah. Yeah, ni fun manze. Styles, okay. manze. Big wagwan. Wagwan. Talk to us. Okay, wagwan. Mm-hmm. Yeah, it's good. You can so just pull it to okay. That's fine. Yeah. Okay, so I think my question to Madini will be like the industry so far. Do you really think that the Kenyan industry, or rather us as the radio presenters, as the stations, do you really think we are supporting you guys? Because sababu kuna kungana ile kitu ya we don't play your music. Mm-hmm. Do you really feel like tumefika ile kiwango kucheza ngoma zenyu? Because you all always complain. You all always complain. I think, yeah, and... pia naweza nika disagree kidogo nikisema mtu ana complain kwamba ngoma zetu hazichezwi. Bro, unajua hii kazi mnafanya hapa ndani amjifanyi. Mnafanyia watu wanawasikiza. Na hao watu wanawasikiza ndio wana request muziki. So uwezi kuja hapa kichwa kucheza muziki wenye mtu haja request. Umeona? So kama ngoma yako ni kali na inafanya vizuri, itachezwa hata utapeleka. Like Mi nitakuja hapa nipate ngoma yangu inapigwa na sijaleta. Yeah. Lakini kuna mtu ngoma yake haina hiyo vibe ya wale watu mnafanyia kazi. Lakini anataka kucomplain aichezwe. Hawezi wa force na kitu awapendi. So I think ni kazi iko kwetu kama wasanii sisi. Kwa mfano I think inafaa itoke siku moja presenter moja ajibu wasanii. Mimi naweza tamani itoke presenter moja ajibu wasanii. Awaambie kwa mfano wasanii wa Kenya wangekuwa wanapendana. Na ngoma ya Calligraph huwa inachezwa kila mahali. Calligraph akishikana na mtu fulani na mtu fulani na wafanye ngoma, hiyo ngoma itachezwa. Lakini the moment Kali ashajua ni mimi ndio mkali. Alafu mimi pia nina kiburi, siwezi kunyenyekea niende ni muombe kolabo kwa sababu nafasi yake ni kubwa zaidi yangu. Ni mimi naumia. Alafu pia Kali anaumiza game. Sijui kama unanielewa. So the moment tunaanza kukua wachoyo sisi wenyewe tunaumizana. Wasanii wa Kenya ungekuwa wanafanya kolabo kila wakati umepata nimefanya vile nimekutajia. Nimefanya na mtu fulani na mtu fulani. Hata unaweza pata ngoma zetu pia zinapigwa nje vile ngoma za nje zinapigwa huko. Kwa sababu kama ngoma ya Kali inaweza pigwa TZ ama UG ama Nigeria na amefanya na kawa wasanii wa 7-8 wa Kenya, inamaanisha link yake ama channel yake yenye namchezea ngoma huko nje itachezea hao wasanii amefanya nao kazi pia. So I think si wenyewe tunajiumiza alafu tunakuja ku complain. Yeah.
Na mimi sijawahi ku complain hata kwa siku moja kwamba mtu fulani acheze ngoma yangu. Na vile nilikwambia the moment mimi nimefanya ngoma nikasikia hiyo ngoma ichezwe, bro mimi najua si kali. Haina vibe yenye watu wanapenda. Lakini nikifanya ngoma kali yenye najua iko na vibe yenye watu wanapenda. Wewe mwenyewe present unanipenda unipendi hiyo ngoma utaicheza kwa sababu kuna mtu atakuja ku request. Yeah. Okay. Hiyo sawa. But our radio station Radio 54. Mm-hmm. Tukisema atacheza ngoma za okay. This is a station where we play strictly Kenyan music. Okay. Like atatambuika ngoma yako si kali ama si ama ni kali ama ni nini. Mm-hmm. So hata utoe ngoma, mm-hmm. we as long as unajua ngoma yako ni yeah, ngoma ni kali, yeah. ngoma ni kali. Mm-hmm. In the platform where we play 100 Kenyan music. Atacheza ngoma za nje. Sawa utafanya collab yako safi that tracheza juu wewe ni Mkenya na uko hapo. Yeah. So msanii ni kusema ni kujiaminia ni wacha ngoma yangu ichezwe pale kwa radio. Unapata? Mm-hmm. So ukisema ati haichezwi, kuna kwa nini ichezwe? Ni juu wewe utaki ichezwe. Yeah. Unapata? Sure. Mm-hmm. So wewe send it to other people. Mm-hmm. Tumia watu. Kama hapa sisi tupatianga chances za watu watuma ngoma zao kwa email. Mm-hmm. Hatujali ngoma inakaaje. Hatujali yeah. ngoma imesikizwa na watu wangapi. True. Unatuma pale kwa email. Mm-hmm. Wakati tuko offline. Mm-hmm. Tunacheza hizo ngoma. So unaweza sikiza ngoma yako pale inachezwa mm-hmm. pale kwa radio yeah. na kuna presenter kwa hapa. Mm-hmm. So ni kitu naweza sema ni msanii useme ati ngoma yako si sawa si kali na ni nini mm-hmm. yeah. lakini mm-hmm. ufanye kiwe kali. Jo kitu ni kuisikiza tena na tena yeah, sure. inakuwa kali ama si ni kweli? Yeah, ni kweli. Once you start like listening to some stuff kama mm-hmm. ngoma yako sema kama simekwambia matambla siko nimesikiza nilisikiza mara moja yeah. Nikasema hiyo si vibe ya madini. Yeah, true. Si vibe ya madini. Lakini nikisikiza tena. Lakini unajua si wewe peke yako. Aha. Kwa sababu ingekuwa ni wewe peke yako, ingekuwa na 40 million views sana. Yeah, ingekuwa mimi. Kwa si wewe peke yako. Yeah. Na ndio maana nilirudi nika mimi ukiniuliza mwaka huu ama I think ni mwaka huu ama mwaka jana. Ngoma yangu yenye nilikuwa najua hii ni hit song hii inaitwa Nitalewa. Eh. Yeah. Na niko na sababu mpaka leo kusema hiyo ni ngoma yangu bro nilirecord nikijua. Hii ni hit song. Lakini ilipata numbers. Si semi haikufanya vizuri. Ilipata numbers. Wakenya wanaijua, wanaimba. Lakini haikuenda kwenye mimi nilikuwa nataka. Ni kwa sababu gani? Labda ilikosa X factor. Ile kitu Wakenya wanataka. Ile kitu dunia inataka. Na kwa mfano ngoma yangu Bingo Bango. Haijakuwa mastered, haijakuwa mixed. Ni demo tu nilikuwa nimeimba nikatupa huko. Na nikatoa. Lakini imeenda. Mimi hata sijafanya kitu. Jana kuna mtu alikuwa ananiambia alinipigia simu usiku alikuwa ananiambia Willy Paul alikuwa kwa YouTube yangu akisikia Bingo Bango na alikuwa anajiuliza mbona mimi mwenye hiyo song sijafanya challenge lakini watu wengi sana wakaifanya challenge kaenda lakini ngoma yake iko na views nyingi hata zaidi ya Bingo Bango na yeye mwenyewe amefanya challenge yake mwenyewe kama Poze lakini my song is still popular on TikTok zaidi yake. Na yeye kwa video yake ameweka mpaka ambare. Yeah. Sijui kama unanielewa bro. Sasa kuna ka kitu tu. There's an X factor in each and everything yenye unafanya na attract watu. And I think hiyo ndo kitu ukiwa nayo. Bro kama wewe ni mtu ushaipata hit song na ikachezwa, huwezi complain. Aje mimi sasa sijua kutoka hapo juu sasa mimi si msanii bana. Mimi sina hit song bana. Mimi niko pale ama Joseph uko na. Aje Joseph anaweza kuwa ama ametupicha wote hadi msanii. Anaweza kuwa amekosa hit song lakini kuna ngoma anapenda kwake ni hit. Yeah. Na sometimes hata ukimuuliza mbona anapenda hiyo ngoma hawezi kuambia nini. Ana feel to vibe hiyo ngoma. Na labda hata anaweza kuwa anapenda hiyo ngoma hivyo na mpenzi wake wa karibu hapendi hiyo ngoma. Haya, mimi nimekuelewa. Just say you have more questions for Madini Classic. Madini Classic, parting shot manze. Utaeleza watu nini, wasanii wakubwa, wasanii wadogo, upcoming artist. Mm. Wasanii hapo nje, kila msanii ambaye anakusikiza, utawaambia aje, utaeleza aje bana. Wasife moyo, ili nini? Ope neno. Muziki ni mgumu, hatutadanganyana kwamba yeah. Muziki ni rahisi. Muziki ni mgumu sana. Lakini kama unapenda kitu unafanya, ifanye, yani ifanye kiukweli, fanya kabisa. Hiyo kuipenda, the way you love it, ndo pia watu wataipenda huko nje.
Yeah. Uwezi ukafanya kitu upende alafu unataka kuforce nayo watu waipende. Yeah. Na pia mtu hawezi kujua time yake, so ni kuweka tu hard work, kufanya the right thing, kukuwa unique. Kama Mungu amekupangia it happen. Yeah. Good timing. Yeah. Styles, manze, I know you're late, manze, Isa, sorry, manze, but tell people something, manze. Tell who is Styles? Who's just a Styles and what does Styles do actually? Wait. So I feel like I'm a cocktail of so many things, but I'm Joseph Styles, radio host, TV. Yeah. Radio boy, actually, yeah. Yeah, radio boy, TV, and so many things. Yeah. Or podcast also. Oh, podcast, yeah, okay. So awesome, Manze. Guys, we're going to be hearing from Styles soon, Manze. He's going to be back here, Manze. We have a lot to talk about with you, Styles, yeah, Manze. Yeah, like, a lot. So, Madini Classic, Manze, thank you for coming, Manze. Appreciate, yeah, Manze, the time, sure, Manze, bro. You come, yeah, Manze. And all this. Your songs. Keep up, Manze. Do what you do, Manze. Don't stop doing you. Yeah, I have just praise for you. Nataka mpige hiyo ngome antaleo ndripi tukuda. Kusho yangu. Kila asubuhi kama utakuona tune in to 5.0 Trillion. Nitakuwa na tune in, bro. Kwanza mimi. Mimi utaisikia mara moja. Okay. Hii ni ngome mzuri ya kuamsha watu pale amka sasa. Sikize mwanzo. So, mimi my parting shot nasema kuwa wewe. Yeah. Be you always. Don't ever stop being you. That's all. Naambia kila mtu hivyo. Daily, sure. A daily reminder. Yeah. Be you. No matter what someone's... Mtu chota kikombia nini na nini. Wewe kuwa wewe. Yeah. So isahau. Wewe umetoka wapi. Na kenye unafanya. Unaona? Yeah. Na pali unaenda. Juu Madini uko na a long way to go still. True. Hata kama bado wewe ni msanii, sasa wewe ni star. Yeah. Trust me. You have a long That's way to cool, go. Man. Journey ni refu. Yeah, sure. So usiende ukipotea potea Madini. Tunakutaka hapa kwa industry. I'm here to stay, bro. Yeah, you're finally here to stay, man. So, I'm here to stay. Minataka watu wasikize Nitalewa. Mm. Waisikize tena. Na tena. Na tena. Nasi peke. Sini Nitalewa peke yake. Yeah. Hadi wakitaka kurudi nyuma kidogo wasikize Bingo ngoma. Bango. Bingo bango. Sikize ni wana. Hizi ni ngoma ambazo zinashika yeah, pale roho. Bingo bango uta dance hapa. The entire day. Nashukuru, man. So, mimi my... Thank you, Madini, for coming, Manze. It's been a good show, Manze, in Reddit 54. Yeah. And, yeah, you're welcomed here again. Umeni chimba sana, umenitafutia makiki. Na nilikuambia. Nilikuambia. Wewe nilikuambia tukianza show. Madini, leo ujue. Leo ni ile siku. Enough of Madini, man. Yeah, man. You're welcome back here again and again, Manze. If you feel like you want to release songs, like you want to you have an EP. So maybe you have an EP coming out. Yeah. Yeah, Manze. Me, I would love it, Manze. You come in dropping that EP over here. Mm-hmm. And like to ski your EP. Najunajua watoto watafurahia. Yeah. Watoto wengi watafurahia. Exclusive flan hivi. Wacha kuwa kukudenja. Wacha kuwa kukudenja. Hiyo ni kawaida ndugu yangu. Wacha kuwa kukudenja. Ni bebe hapo sasa mimi nikuchezee nikufichie wait. Wewe utakuja kazi. So, Madini, Manze. Thank you, Manze. Thanks, Styles, Manze, also for coming, Manze. Yeah. We still have a lot to talk about. So, my people, thank you for tuning in to Radio 254. Your number one only radio station playing for you strictly Kenyan music. Ntombe ipo again and again and again and again. Umekona mimi, your Rasta Ted Wanyuike. Guys, remember, 1st June, Manze. We have that event, Manze. We are calling out all vendors. All vendors. If you feel like you want to sell something, just be here, Manze. 1st June, Loresho Gardens. That's where you're going to be. Come, sell your stuff. It's only 1,000 bob. Go to our pages, Instagram 254.radio, Twitter Radio 254 online, Manze. Follow us, comment, like, just tell us whatever you want to tell us. We're here to listen to every Kenyan creative. So go there, Manze. Check the details, Manze. It's only 1,000 bob, Manze. Send to that till number. Send it, Manze, and come, we have fun, we enjoy, and we share, we talk, we communicate, we interact. Madina mesema, interaction. So, yeah, from me, Manze, to you guys, Manze, thank you for tuning in to 254.radio, and continue blessing us. Up next, Manze, it's, you know, John Nani, mental health by Anastasia. Kama we unafikiria, Madini, nikuliza kitu, wewe mental health, yako iko chonjo? Is your mental health good, kabisa? I think so. You think so? Come, you're not sure? I'm sure. Like, okay, yeah. Amoji, umeenda kwa therapist? Bado.
Ujena kwa soko sawa. Oko chonjo. We normally have a show called Mental Health by Anastasia coming from 11 to 12 p.m. Okay. Yeah, and train courage was say, akudze hapa, kama una feel manze, you need to talk to someone. Mm-hmm. Tune in manze usikize Mental Health by Anastasia. She talks about everything. Okay. Kama uko sawa, nini, nini. Mm-hmm. Be here ready to fight for. Okay. So guys, manze, see you on Wednesday, manze, where we're going to be having Wednesday Wake Up Call Mix by DJ Trickston. So be here and let's have fun. So here is Nita Leo Madini, and thank you for tuning in, my people. Nachojua mapenzi so rangi ya kinyonga haibadiliki. Mapenzi majira saya ukutani, ukishaelewa ndo basi. Na wakati mwingine usishangae mbona ikwenda ngisawa. Unayempenda napenda, siempenda sawa. Hata duniani kuna likamilika, so moyo wangu tuliae. Usione unaonewa, moyo wangu tuliae. Niliempenda nkampa vyote, nkamthamini tena, nikamwacha kaenda. Ama ni nyota kupenda sina, basi wacha nilewe. Nitalewa, talewa ntazima, yeah. Nitalewa kama mapenzi amenilemea, yeah. Mola nipe ujasiri, angalau nipate wakunistiri. I'm so broken, ila dharani ntajifosi kucheka nisionekane mnyonge. Mwili unapanda joto, hakuna wakunipoza. Nabaki nalia kama mtoto, machozi hakuna wakunifuta. Na usidara uchumbi ya subuhi, mana itaji lako kwa chai sukari. Ndivo livo nichukulia, mwisho wa siku kanitema tema. Kama tango tango, siku mnyima nilimpa tango. For in love this weekend, Wagon people, wagon people, manze. We're here once again with Jose Styles. Yes, Ted and Styles in the morning. Yeah. Unaonaje? Definitely. I think it's gonna be a really dope name. Ted and Styles in the morning. You know, manze, I'm hanging out with Styles, manze, a podcaster. The radio boy. Manze, yo mimi. Yeah, ndo wewe sasa. Niambie Styles, man. Ukoje huko kwetu? Salama, how are you? Me, I'm good, I'm easy. I'm also good, yeah. I'm just feeling the cold. Mm-hmm. I'm just, I want some coffee ama mtu. Pia mimi jamaa. Coffee ama mtu. Those are the things. Oh, coffee ama mtu. Coffee ama mtu. Eh, manze, mimi nataka tu coffee. In Nairobi it's bad. Have you seen the rising numbers of STIs and everything. So yeah. I really feel like mimi nataka tu coffee pekee. Si mtu ni mmoja tu natafuta. Oh, mtu mmoja. Eh. Mtu mmoja basi iko sawa. Yeah, si mtu mmoja iko sawa. So manze, just I want, cuz leo sija soma gazeti. Leo I didn't go through the newspapers and like and talk and stuff like that. Niliona hapo Jose amepost, yeah. Finally, first woman president, vice president. You happy? I'm very happy. Why? I'm very happy. And I wish we had time to talk about so many things. We're going to have this time. We're going to have time. Yeah. But I feel like pretty quick, I feel like decision ili make your journey. It was one of the most best decision ever. I won't lie. You know, having vice president, women. A deputy president for the first time being a female. I mean, that's a big one. That's a big milestone. It's history in making. Really big. Yeah. So I'm so happy. Uh-huh. I won't say which side I am supporting on air. But I feel like it's a really good thing. Me actually have been telling people, man, if she doesn't pick, if he doesn't pick a room, man, me I feel like I'll lose the battle. So. That's how he felt it. So his dad was like, mom, finally, yay! Yeah. And my mom's like as a politizako, I'm like, ah. Mnajua this time nyinyi amko. But it is what it is. No? Yeah. So it's politics. Mm-hmm. It's e-time. E-time politics itaja. Itaja kabisa. Itaja. And the good thing about this year's politics is that
everybody has their own opinion. Like yeah. yesterday I was watching a clip on Gedorai, somebody was ilikuwa in one of our local TV stations, and unasikia kila mtu akona opinion yake, you know, it's anasema, Gashagu, yeah. Ruto, it's Raila something, it's yeah. Kalonzo yeah. with the other guy, you know, which is a good thing, but I feel like this elections is gonna be, I don't really think it's all about Raila and Ruto. Uh-huh. Right now, it's all about Gashagu and Martha. Yeah, exactly. Yeah, it's all about Gashagu. It's so unpredictable, trust me. Mm. You know, when we're having these other elections, you know, like, we knew actually prediction, who is going to win? Last year, Kibaki is going to win. You know, these kind of predictions. Yeah. Right now, no one knows actually. No one knows. We're actually in that level, like, who's going to win? Who's going to win this election, yeah? You know. Yeah? And I did a poll on my Instagram page, and I was asking guys, whom do you think? Because it's like we have a two-horse. It's like a two-horse yeah. Battle, you know? And I was shook. Said, I won't lie. People but like Kusema. Say Kusema. So, say Kusema. But I feel like this is that election. This is that election. Yeah, so are you a voter? Do you have your voters card? Yeah, I have my voters. This is going to be my second election to vote. Wow. I nearly vote 2017. It's actually my first. It's your first? Yeah. Oops. Oops. But yeah actually, we're going to have fun. I feel like, should I vote? Should I don't? We should. Vote? We should. Yes, as young people, we should. Yeah, we should. As we young should people, actually, because, you know, yeah. we actually implemented that change. Mm. But right now, I'm feeling like, nah. You know, I've been having this conversation about so many people, like majority of the young guys. Should I really vote? You should really try and convince me to try to vote. Yeah, because I feel like tukikosa kuvote itakuwaje jamani. And you know, us as young people, we are the ones, we are the majority. Yeah. Us and the women, we are the majority in this particular, like tukona the numbers. And I feel like us without voting, your startup has left as tunataka. You know, such as job employment opportunities, and so many other things, you know. So personally, I feel like if you're tuning in right now, if you're listening to me right now, I feel like you need to vote. We have to vote. We have to. We must vote. So yeah, manze, me, I'll be here, manze, Jose, trying to convince me to vote because, you know. Chad, right now we're complaining about mkate 60 bob. 60 bob, yeah? Mazio mepanda. Eish! The economy is... So, oh my God. It's on another level. Don't even remind me about the economy, man. So I feel like if you're complaining about some of these things and we're always like, we need change. We're the ones to start. We're the ones to make those changes. And do you feel like they're gonna change once? Like, you know, me, I just feel like it's gonna be the same. Trust me. I just believe. Okay, certain number of us. Certain number of us. Just take a leap of faith, and then we'll see about that. Yeah, we'll see about it. Okay, man. As long as you're trying to convince me, okay, I'll think about it. Because no one has actually succeeded in convincing me to vote. I actually have that voter card. I'm like, Manze, we have to vote. Should I? We have to vote. Should I? And you see, the good thing is we have this platform. Yeah. I mean, we are radio presenters. Yeah. We are podcasters. We have we are like the what is it called? So you know, right now, if somebody is tuning in and they're listening to Ted, and then they're like, ah, Ted, I vote. Mr. Vote. So I feel like since we have this big platform, I think we should actually try. Yeah, we should actually try and mobilize people to come out in large numbers. And August vote for 9th, and vote for and whoever vote you want. Whoever you want. It's your opinion and your choice. So exactly. So Manze, guys, Manze, it's 10:20 actually. Mm-hmm. Thank you, Stylus, for coming, man. Thank you so much for having me. Always. Yeah. We still have a lot to talk about. We still have a lot to talk about. And I'm going to talk about 1,000. We still have a lot to talk about. I know leo kumekuwa na 1-2, 1-2, 1-2. But it happens. It happens. So, guys, Manze, be prepared for Ted and Styles in the morning. Again. They're going to have a moment and be like, we're going to watch a baby. Bado. But it is what it is, Manze. I like what you're doing, Manze, your podcast, your stuff, Manze. You're a radio boy. Yeah. You're a radio boy. So, I'm trying to you know, those steps, you know, and you're making good steps. So thank big you. Up to you, Styles, man. Yeah, right. I'm trying. There's actually now my I don't know. And that conveys a story to keep up with, but it is what it is, man. So thank you guys once again for tuning in Radio 254. And this you've been with me, Ted Wanyuike, your Rasta 254 Express in the morning. Actually, I found a name. Mm. Yeah, 254 Express in the 254 morning. 254 Express in the morning. That's a good one. Yeah, that's a really good one. Really trying to get this thing in me right now. So. Yeah, it is what it is, Manze. It's life. Yep. So, yeah, guys, Manze, make sure you vote. Make sure you vote. Make sure you vote. Make sure you vote. Don't stop. So, yeah, bye, guys, Manze. See you tomorrow, Manze. Amaze Styles. Kabisa, Manze. So, achana cheze tena madini nitalewa. When you come back, up next, mental health by Anastasia. Let's go. Bye, guys.